Alright, barabara kibisha. Asante sana maradi tena pose kibisha. Mtazamaji, wanavijiata films wanakuletea. Na bila kupoteza wakati, tunakuingilia hapa basi semuja kulo pandu wa India. Endapo, kuna jamaa fulani ambaye hapa basi mrashika pareni mwanapolisi na ameamua kuacha kazi mwanapolisi kwa sababu ya ufisadi ambao uko ara zenye wizi. Na jamaa mwenyewe ndio huu jina la sinema Ajay Mahara. Ajay Mahara, jina lake kamili hapa basi ni Sunny Deol. Alikuja kafahamisha hapa basi mrashika pale mzee fulani kwa jina la Joe, akamwambia manzi, mkubwa wetu kwanza hapa ni upande wa Bombay 1990. Akafahamisha hapa basi mrashika pale Joe, mkubwa wao anafanya makosa na ni mfisadi na yeye atamuua hadharani. Na akakuja na akamuua. Cheki. Huu jamaa hapa basi bila shaka pale ni mfisadi na amehusika na kifo cha bradhango. Alimuua mdozi wake. Na kwa hiyo makosa basi akakamatwa na akawekwa ndani na akafungwa kifungo cha miaka 14 gerezani. Ingawaje alifanya kazi kama mwanapolisi, lakini alichukua sheria mkononi yenye ilisababisha afungwe kifungo cha miaka 14 kwa kurivunjia brodhake na kuangamiza mkubwa wa wanapolisi ambaye alikuwa gari msariti. Introduction of cinema shisha. Gaya ndiyo title la horror cinema. Hapa basi once again, Gaya title la horror cinema. Ni picha ambayo imeandaliwa hapa basi na Sunny Deol. Unastukia hapa basi Sunny Deol aliweza kumuua mwanapolisi. Hebu tuingie sasa Mumbai 2015. Iko na maana ni baada ya miaka 15. Alimuua mwanapolisi kwa kuhusika na kifo cha bradhake. Hari kadhalika bishi na kuwa mwanapolisi ambaye ni mfisadi sana. Alimuua hadharani. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa basi jamaa wetu baada ya kumuua yule mwanapolisi, kukamatwa na kumwekwa na kuwekwa ndani kwa muda wa miaka 14. Hatimaye basi ni kumaanisha aliweza kuacha kazi ya mwanapolisi. Aliacha kazi ya mwanapolisi. Ala, na basi akaanza kufanya kazi zingine baada kufungwa. Ilikuwa sasa ni hii ni baada ya miaka 15 na yeye alifungwa miaka 14. Kwa hivyo ni kumaanisha ashafungwa na akachomoka gilizani, jamaa wetu Sunny Deol. All right, hebu tuchomoke ara zenyewe hizo tukuje kupata hapa basi mwanapolisi mwingine. Huyu ni mwanapolisi ambaye anajulikana kama vile hapa basi Pawani mwanapolisi. Pawani shisha. Pawani ndiyo huyo. Na Pawani kuna mjambo fulani linamsumbua kwa kichwa. Nikuja kapata mke wake. Na kuna barua fulani ambaye ameandikiwa hapa basi. Barua yenyewe ndiyo hii. Ameweza kuipata. Ali. Rarua rarua. Stare kama hiyo. Kulingana na vinyo ambavyo hapa basi ameagizwa na wakubwa wake. Pawani. Lakini mtoto wake alikuja kamuuliza dadi, kwani hujui dustbin? Vitu kama hizi zinafaa kutupwa kwa dustbin. Naona Inspector Pawal. Lakini Inspector Wala, Pawal alicheki akaona huyu ni mtoto wangu wa kike. Na hii barua ni kuhusu mtoto wa kike. Akaona yenyewe mtoto ni kama yule mtoto tu mwingine. Na kwa hivyo akaamua yeye lazima ataweza kutoboa ukweli wenye ulikuwa unafichwa kwa ile barua. Richana kuwa wakubwa wake hawajamwambia hivyo, lakini yeye aliamua lazima ataweza kutoboa siri na ukweli. Hebu tuchomoke ara zenye wizi basi tukuje kupata manze fulani ambaye kwa ara zenye wizi. Manze anajulikana kama vile Anushka. Asante sana. Anushka mwenyewe ndio huyo. Maradari. Vuloge. Harikadhari kwa upande wa nje kuna jamaa kwa jina la Rohana. Rohana kwa kuro upande wa nje. Rohana ako kule hapa basi bila shaka pale upande wa nje. Asante sana. Wako hapa basi bila shaka pale na babu yake. Rohana wako na babu yake kuro upande wa nje. Ana. Na kwa hivyo hapa basi alikuja kumfahamisha Rohana, alimfahamisha hapa basi babu yake kwa maana kwetu yeye wanaenda out wakiwa na Anushka. Unaona? Wanaenda out wakiwa na Anushka. Asante sana. Maradadi. Kwa hivyo Anushka aliweza hapa basi kuruhusiwa kuchomoka upande wa nje. Harikadhalika basi Rohana yeye ndiye huyo akachomoka. Huyu ni babu yake Anushka. Wewe guka nitafia kashosho. Kashosho kaliko. Dukije dere na yenya. Awe. Asante sana. Maradadi. Pose kabisha. Tuchumuke ara hizo tukuje kupata kijana mwingine kwa jina la Varun. Varun ndiye huyu hapa basi ni kabda. Kabda ni kumaanisha basi ni manono. Manono ni kumaanisha hapa basi ni magutu, yani magutete. Magutete. Kabda. Kabda ni mtu ambaye ni mnono. Wote ni mabishti. Rohan, Anushka na Varun. Na kwa hivyo wameamua kwenda hapa basi bila shaka pale out. Varun anafahamishwa na mamake awe mwangalifu. Hata akichomokaga kwenda kutembea aweze kuwa mwangalifu zaidi.
Tuchumuki Raiza tukuja kupata manze mwingine kwa jina la Zoya. Zoya hapa basi bila shaka pare. Zoya mwenyewe ndio huyo. Zoya. Zoya babake na mamake waliwachana. Na sasa Zoya huaga mamake ako busy sana. Na Zoya ni broga. Ni hawa watu upande wa kutumia hapa basi kuhaka. Kuhaka, hii ni mambo ya kikompyuta kali. Yani Zoya ni broga, ni mtu anashughulika sana na mambo ya kompyuta na kadhalika. Yeye mwenyewe ni broga. Lakini kila wakati analeta na juu na mamake, mwanzo yako na kapeti ambako ako na kwaro zenye wizi, na kila wakati anauliza mamake, itakuwaje mimi na wewe tunajadiliana hapa basi bila shaka pale kwa Skype. Tuna Skype. Ni kama hatukai kwa nyumba, mwanzo wewe tayari saa 9 ya usiku umeshaamuka. Hapa basi unarudi kwa nyumba saa 7. Mimi hata nashindwa wazazi wangu kwani ni kuni download wali ni download. Yani ya nashindwa kwani wazazi wake wali mdownload. Mwanzo babaka na mamake walikosana na harikadhari kabishi yeye wanakaga stare kama hiyo na mamake. Asante sana. Alright. Tukuja kupata naye Joe. Joe is a retired mogu. Joe aliweza kuretire na Joe hapa basi ni rafiki yake jamaa wetu Sunny Deal. Sunny Deal ni rafiki yake hapa basi Joe na Joe ni retired police. Mwanzo wakati Joe aliretire walishikana na Sunny Deal wakatengeneza kitu kinajulikana kama vile hapa basi Satcam. Satcam ni organization fulani ya kutafuta ukweli. Unaona? Ya kutafuta ukweli. Sasa yeye anakaa hapa basi na bibi yake Richard anakuwa hapa basi bila shaka pala amezeeka lakini yeye bado ni love boy. Asante sana. Ni kama dhera lakini upande wa mapenzi ya bana machezo. Haka sasa. Hawa di unaona wanageuka wanakuwa masponsor. Ni kamudhae lakini kanajua mapenzi. Sunny Deal hapa basi na yeye ndiye huyo. Wololo ya ye. Ashalala. Arakuja hapa basi bila shaka pale. Yani kwa ofisi yake. Kwa ofisi yake wanataftaga ukweli. Unaona? Wanataftaga ukweli. Kwa ofisi yake Sunny Deal wanataftaga hapa basi ukweli. Na kwa hivyo ukirete ripoti hapa. Ambao sio huna uhakika nayo. Hawawezi wakaitangaza. Wao wanachunguzaga mambo ambayo ni ya ukweli kabisa. Sunny Deal kwenye organization ambayo inajulikana kama vile Satcam. Wao utafuta ukweli. Sasa hebu tuingie hapa basi bila shaka pale sehemu moja kama hii. Tuingie hapa basi territory kama hizi tukuja kumpata mdozi fulani ambaye anajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale Rajiguru. Rajiguru mwenyewe ndio huyo. Rajiguru ako hapa basi bila shaka pale na selection na mamanzi. Naona? Na Rajiguru huaga hapa basi ana kampani lake la utangazaji. Rajiguru. Come on. Shut up. Ye chote shahe ki ladki aage badhna to chahti. Kuna kamsichana kalikuja hapa basi kakaambua kuja twende. Huko hao wengine wanamwambia wachana huyo huyo ni mtoto. Hapa basi sisi tuko hapa. Rajiguru. Na kuna mambo yaliweza kutendeka hapo. Tutakuja kuona basi ni mambo ya aina gani yenye yaliweza kutendeka ara za nyowe hizo. Alright. Tuchomoke kwa Rajiguru, tukuja kumpata hapa basi bila shaka pale jamaa moja ambaye ni tajiri zaidi kwa jina la Raj Bansal. Raj Bansal ako hapa basi bila shaka pale na mtoto wa kike ambaye anampenda zaidi kwa jina la Ananya. Ananya ni mtoto wake hapa basi Raj Bansal. Na Raj Bansal anampenda sana huyu mtoto wake. Na sasa Raj Bansal ni mtu tajiri sana kupindukia. Unaona? Hii sasa ni birthday ya mtoto wake, ameita watu wote, wanamziki kutoka kila sehemu. Unaona? Wacheza filamu kutoka kila sehemu, watoto wengine wa majirani na majirani wa majirani wa majirani wao watu wameitwara zanya wizi wakuja kusherehekea. Amechinja twiga, akachinja ndovu, akachinja ndume, kondoo, sungura, kuku, kila aina. Keki imetengenezwa dio yoyote yote ni keki. Keki kubwa zaidi inatoshana kama nyumba. Keki, imagine keki inatoshana kama nyumba ya ghorofa 18. Keki ili kusherehekea kusherekea birthday ya mtoto wake. Kwa hivyo ni kutuonesha na ni dalili ya kuonesha hapa basi bila shaka pale ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Nasukia hapa basi bila shaka pale akona airport kwa nyumba yake. Akona swimming pool kwa kila nyumba yake ya kulala. Yani nyumba yake hapa basi kuna swimming pool mingi zaidi. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Na akiwa na utajiri huo wote basi ameweza kumsaidia hapa basi bila shaka pale jamaa fulani kwa jina la Kaka Sahib kuweza kuwa waziri juu ya utajiri. Yani ni mtu ambaye ni sonko. Unasikiaga sonko nani? Cheki. Hii ni swimming pool iko ndani ya nyumba yake.
kwa sababu tu ni birthday ya mtoto wake kumefanywa sherehe kubwa zaidi. Watu wamekuja wengi zaidi, wanamuziki kuchomoka kila sehemu, wamekuja ara za nyamwizi na kadhalika. Huyo ni mtoto wake kwa jina la Ananya. Na sasa ako na mtoto mwingine kijana kwa jina la Kabil. Anapenda sana watoto wake. Mwanzo nasikia huyu mdhee ni tajiri zaidi, na nataka hapa basi huyu Kabil aweze kurithi hapa basi, aweze kurithi utajiri wake. Alright. Mtoto wake kwa jina la Kabil. Sasa naye Kabil ametengeneza hapa basi department ya kuhack information. Information zozote zenye anaweza ataka hapa basi mtoto wake ametengeneza, mtoto wake kwa jina la Kabil. Okay. Alright. Na sasa waziri wa usalama wa ndani kaka Sahibu ni rafiki yake wa kiti cha kwanza. Mwanzo yeye hata ndiye aliweza kumsaidia na pesa za campaign mpaka hapa basi kaka Sahib akaweza kuwa home minister. Home minister ni kumaanisha yeye ni waziri wa usalama wa ndani. Cheki kuna uwanja wa chopa ako mtoto wake. Hapa basi bila shaka pale akona chopa. Imagine mtoto wake wa kijana akona chopa. Kwa hivyo Kabil alikuwa naye hapa basi bila shaka pale kwa birthday ya sistake, alikuwa ameita mabishti vijana waweze kubebwa na chopa yao na kisha waende wakatumie madawa za kulevya. Ala, cheki maneno. Huyo sasa ni Raj Mansour. Hii ni kukuonesha sasa hapa basi Raj Mansour ni sonko. Raj Mansour ni tajiri. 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 Hizi nyumba zote mnaona huku hapa basi ni zake. Hizi manyumba zote ni zake. Akona chopa. Just imagine chopa kwake. Venye ati wewe unakuaga uko na huribaru, uko hisa kusini na mofara, vitu kama hizo. Yeye akona chopa. Ndani ya nyumba yake kuna uwanja wa ndege na kadhalika. Huyo ni Raj Bansol. Tuchomoke kwake Bansol, tukuje kumpata sasa naye hapa basi Sunny Odil. Sunny Odil alikuaga na bibi. Bibi akakufa. Na inaaminika wakati ambapo bibi yake aliweza kukufa hapa basi bila shaka wakati ambapo bibi yake aliweza kukufa hapa basi alikuwa na mimba, na tinasemekana mpaka yule mtoto aliweza kudidi. Sasa lile jambo hapa basi bila shaka pale nampea ga stress. Mwanzo wakati alipata habari ati bibi yake amekufa na mtoto wake amekufa, hapa basi alikuwa anataka kujua yeye mwenyewe shisha. Alikuwa anataka kujimaliza. Sasa akikumbuka yale mambo, huaga anampa stress sana hapa basi, huaga anampa mawazo zaidi. Huyo ndiye jamaa restaurant kwenye Rosinimo sio joka sawa sana deal. Sasa hiyo ni stress. Wale wajaiona stress, stress inakaa stare kama hiyo. Tule tu vitu unaona uto ndio stress. Unaona? Uto ndio stress. Watazamaji na kuambia kama mimi naweza kukuonyesha mambo mingi zaidi, na sasa leo hii nakuonyesha stress. Hii ni stress, mawazo. Sasa jamaa akona stress, lakini juu nyinyi hamwezi ona na waonyesha stress venye zinakaaga. Stress zinakaaga tu vitu kama uto unaona design kama hiyo. Hiyo ni stress. Na mimi leo hii nimekuonyesha stress, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Leo nimekuonyesha stress live and direct. Wale ambao hamjaiona stress, tafadhali angalieni, fugueni macho yenu yote mawili. Irikisha muweze kujionea stress. Mwanzo hizo ndizo stress. Sasa akipata na stress, huaga na kuja mara moja anapatiwa dawa za kumaliza stress. Stress kama hiyo. Mwanzo kulingana venye anapatagwa na stress, baka aliweza sasa bresha kapare kutafuta girlfriend ambaye ni daktari ili awe anamalizia stress. Cheki, hizo ndizo stress mtazamaji, zinakaaga design kama hiyo. Na kuonesha stress leo hii live and direct. Wewe hujawahi ona stress, lakini mimi DJ Afro na waonyesha stress venye zinakaaga. Hii ni kitu inabidi muweze kunipatia hapa basi zawadi. Munipatie zawadi, na zawadi yenye mimi nataka ni sweet ya Kamuti. Sweet ya Kamuti munilete. Tena vile vile hata mimi nafaa kuandikwa kwenye kitabu venye watu wanaandika kwa Guinness Book of Record, hapa basi na mimi nafaa kuandikwa kwenye Chai Book of Record pia. Mnaona? Venye watu wanaandika kwa kwenye Guinness Book of Record, hata mimi nafaa kuandikwa kwenye Chai Book of Record. Sasa enyewe uweze kukuingilia hapa basi bila shaka pale yule daktari. Oi. Daktari anasikia vibaya zaidi. Anaitwa Dr. Ria. Ili baada ya watoto wake, baada ya mpenzi wake kuiaga dunia, hare kadhari kabisa na ikasemekana mpaka mtoto pia aliweza kuiaga dunia. Mwanzo mpenzi wake alikufa akiwa na mimba, ikasemekana ati hata yule mtoto pia ameweza kukufa. Sasa yeye basi baada ya kukaa miaka mingi zaidi bila mtu, akatafuta mtu, ndio akatafuta basi Dr. Ria. Na Dr. Ria anamshukurikiaga. Mwanzo anajua gaide stories zinapatiaga huyu mtu stress. Ipo sasa tukuje kupata nao na polisi. Kuna mtu fulani walichapa sana na wakamwambia akubali yeye ni muuaji. Okay, mimi ni muuaji, lakini msinichape tena hivyo. Mimi ni muuaji. Kuna mtu ametandikwa na akalazimishwa kusema yeye ni muuaji. Kwa nini ametandikwa? Bas, nataka kukuonyesha. Ndio mtazamaji, nilikufahamisha huyu Sunny Odil wakiwa na Joe walifungua kampani inajulikana kama vile Satya Cam.
Satyakam ni kampani la kufanya uchunguzi na kupatia watu ukweli. Satyakam ni kampani la kuonyesha watu hapa basi bila shaka pale ukweli. Yani kutetea wasio na nguvu. Sasa kuna mwanapolisi alikuingilia, yule mwanapolisi kwa jina la Inspector Pawal. Inspector Pawal akamwambia jamaa wetu, nyinyi tu ndio mnaweza hapa basaidia huyu mtu. Soma hiyo barua. Kuna mtu alifanya mauaji lakini jua kona connection. Na mbona ulikuwa umepasua pasua hii? Kumbuka mtazamaji, tuliona huyu mwanapolisi akipasua pasua ile barua na kisha ikokotwa na mtoto wake, na akasema yeye atasolve ile kesi, manake basi pia yeye akona mtoto wa kike. Kwa nini alisema namna hiyo? Hebu tuone. All right. Sawa sawa. Baada ya akina Sunny Odell kuletwa ile barua, waliamua kuja hapa basi Herald Media Group. Hapa kwa Herald Media Group ambayo inaongozwa kwa hapa basi na Rajiguru. Unaona? Rajiguru. Rajiguru ndiye mwenye ile Herald Media Group. Rajiguru ndiye huyo. Hey, habari zenyu? Ah, mmekuja kwa hii radio yetu. Haya, sekretari katoka. Sekretari kutoka, akasalimiwa, akakunjwa mkono na akafunikwa mdomo, kisha akawekwa kwa gunia akiwa amefungwa mikono sawa kama hiyo, kisha hatimaye akasafirishwa kwa dirisha design kama hiyo. Cheki. Wololo ya ye. Akatolewa kwa dirisha ili sekretari asijue ni nini ambacho kimetendeka. Wa fashta. Rajiguru ndiye mwenye ile Herald Media Group. Asanta. Akabebwa na wengine. Hii ni operation kichwa katoka. Sekretari yetu, miwagea na mduzi wako, tumemaliza na tumetoka. Shishi, tumechomoka. Wa, ala, ashanala. Cheki maneno. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka para kachomoka stara kama hiyo. Cheki maneno. Akachomoka design kama hiyo hapa basi bila shaka pale. Wakambeba na kuchomoka na yeye design kama hiyo shisha. Ashanala. Walolo ya ye. Barimbeba na kuchomoka na yeye design kama hiyo. Ai, kisha. Hii sasa, hii ni organization ya Satyakam. Na Satyakam ni organization kubwa zaidi, iko na wafuasi wengi zaidi, watu ambao hapa basi wanateteaga haki za wasiojiweza. Kisha baada ya yule mdhaya kubebwa hapa, ungedhani ati ni supermarket, na hii sio supermarket la Asha. Hii sio supermarket, hii ni pahali watu wenye wanaleta kinyulili wanaletagwa, milango inafunguliwa stara kama nyimo. Kidhani ati ni supermarket, huko ndani kuna basement. Cheki. Huko pande wa ndani kuna basement hapa basi bila shaka para zara kama hiyo. Na kwa hivyo aliweza kuchukua speed speed na kutaramisha upande wa chini design kama hiyo. Shasha. Aratamisha upande wa chini design kama hiyo. Cheki. Aliteramisha upande wa chini stara kama hiyo hapa basi akiwa amebebwa kwa ngunia. Lakini je, wanamuuliza nini? Tulipata kuna barua ililetwa. Baada ile barua kuletwa, Sanidila kaisoma, akaita watu wake wa mikono. Baada ya kuita watu wake wa mikono, wakafika hapa basi bila shaka pale kwa Herald Media Group. Wakamteka nyara hapa basi Rajiguru star kama hiyo. Wakamteka nyara Rajiguru design kama hiyo shusha. Maradadi. Cheki. Sasa baada ya kumteka nyara, walimleta kwenye basement ambao wanakuja kuhoji watu. Na nataka ujue hawa sio wanapolisi, hichi ni kikosi cha watu hapa basi wa kutetea haki za watu. Ni NGO, non-governmental organization. Hii hapa basi bila shaka pane ni organization ambao hapa basi ni ya kivyao, yani wao, it is a NGO, non-governmental organization. Alright, maradadi. Kama dhe, kariweza kuchomolewa. Jina lake hapa basi ni Rajiguru. Rajiguru ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Mwanzo unasikia yeye ndiye mwenye Herald Media Group. Santa. Toka kuwa na hasira. Ni mudu inyui. Nyinyi mnanijua? Mnajua mimi ni tajiri pia. Eh? Unanitaka nyana nyinyi mkuu kina nani? Ni nini nimefanya? Eh? Nyinyi ni polisi. Eh? Mnanijua? Mnajua mimi naweza tangaza imaba kwa radio. Retired police officer apne jokro ke barbuda bas. Eh? Hawa hata sio polisi. Wewe ulikuwa polisi kitambo, uliacha kazi wana polisi. Kaa hapo. Usinigoge hiyo gumi ya hasira. I can go that with ira kara. Naweza kukugonga na hasira usikie uchungu. Bas. Huyu ni daktari. Hapa kuna daktari mwenye mlicheza michezo na yeye. Uko na sister? Ulizaliwa na mwanamke? Huwezi ukakosa mtoto wa kike. Huwezi ukakosa makazi ambayo ni wa kike. Unajua huyu dem. Jina lake ni Renu Sharma. Ulimrape. After kumrape akaandika hii barua. Akaandikia wazazi wake.
barua ndio hiyo. Baba yangu na mama yangu, watu wetu na marafiki wetu, watu wetu na marafiki wangu, mimi nasikitika sana nikiandika hii barua. Nilikuja hapa Herald Media Group kutafuta kazi ya utangazaji. Rajiguru akaniahidi nitapata kazi. Tukaitwa kwa party ya watu wenye wanafanya kazi kwa hii radio. Tukaenda basi kwa party. Lakini hatimaye Rajiguru akanishika changu vu, akaninajisi. Akanilazimisha mapenzi yani kuninajisi. Sikuwa nataka. Aka break virginity yangu. Akanifanyia kitu sijawahi fanya. Sikutaka kufanya hivi. Manake niko na boyfriend. Nilishindwa nitaambia boyfriend yangu aje, itakuwa ni aibu kwa dini yangu, kwa desturi yetu na kwa familia yangu. Na ili nisilete hii aibu kwenyu kwa kuripiwa, kunajisiwa na kukatariwa na boyfriend yangu, nimeamua kujinyonga. Kwa herini. Rajiguru, wewe ndio ulifanya huyu dema ajinyonge. Yes, kwa huo bora mimi nilisikia venye nilisikia. Na sio mimi nilimuua, ni yeye alijiua. Utafanya nini? Kichwa moja, mbili, tatu, nne. Wewe ni mgumu kichwa. Daktari, hii ni damu ya yule mtu alirepu yo mtu. Na wewe ulienda kaandikisha statement. Baada ya polisi kupiga kijana, kijana akasema yeye ndiye alirepu. Wewe daktari mkashirikiana. Hiyo ni makosa. Fanya hii damu. Na sasa hiyo kila kitu wanarecord. Unaona? Kwa hivyo sasa ukweli uliweza kudhihirika. Ikasemekana hapa basi Rajiguru ukweli umejulikana, ndiye aliweza kurepu yule demu na kasababisha demu aweza kujiua. Waliweza kushirikiana hapa basi na yule daktari na wakashirikiana na mkuu mmoja wa wanapolisi. Kwa hivyo hatimaye hapa basi bila shaka pale wote waliweza kukamatwa wacheki. Yule mwanapolisi mwenye aliweza hapa basi kumwambia Pawal afiche ile barua. Harikadhalika hapa basi bila shaka pale na yule daktari Rotekano pamoja na Rajiguru wote waliweza kukamatwa na wakawekwa ndani. Nikasemekana hii ni kampani yake, kampani na Satikim ama organization ya Satikim limeweza kufanya ile kibarua ikiongozwa na Sanio Dila. Sanio Dila hapa basi akaweza kusemekana amefanya kazi moja mzuri zaidi, watu waliweza kufurahia zaidi. Rajiguru ameweza kuwekwa ndani, daktari wenye walishirikiana ameweza kuwekwa ndani, hare kadhalika bishi na yule mwana prince walioshirikiana na yeye waliweza kuwekwa ndani. Nakumbuka walikuwa wameshika boyfriend yake. Hawa wanapolisi walikuwa wameshika boyfriend yake hapa basi bila shaka pale yule Renu Sharma kale kamanze kenye kaliweza kurepiwa. Boyfriend yake alikuwa amepepetwa sana na akaambiwa akubali yeye ndiye alimrepu yule manzi, mpaka alikuwa amekubali kulingana na ile vita alikuwa amegongwa. Alright, baada ya Rajiguru kuwekwa ndani, Raj Bansal yule tajiri yule multimillionaire alinunua ile radio yake. Herald Media Group ilinunuliwa na Raj Bansal. Mwanzo Raj Bansal na yeye ni tajiri sana tena zaidi. Kwa hivyo Raj Bansal aliweza kuinunua hapa basi bila shaka pale ile Herald Media Group. Erwa Raj Bansal ni mtu mwingine tofauti ambaye na yeye hapa basi ni tajiri zaidi. Mwenye aliwekwa ndani ni Rajiguru, lakini yule tajiri ni Raj Bansal. Hatimaye Sanio Dila alikuja kumtembelea hapa basi bila shaka pale ukipenda yule Joe. Alikuja kumtembelea Joe. Joe ndiye huyu. Joe anakuambia ni lover boy. Wewe hii ni mimi nimeletewa. Kumbe ameletewa zawadi hataki wakule na bibi yake. Alala ya ye. Jumamwitu waruweza kukaribishwa manyumbani na bibi yake Joe. Ilewa Joe is a retired lieutenant of police. Joe na retired mwana polisi. Nukujo ulta simu warikuja kutembea hapa basi rashaka pare this time round. Kwaza akajuekea chakura wea kulea tonini. Bibi yake akachukua yote. Aga nini muona. Nimuona wale adereko. Akabu mtu hata naona sana. Kwani kunaona ni vibaya. Ha? Njoo jamaa itakadai waacha mdhe ya kule. Wanaume ni chakula. Yeye ni huko kada tera. Unanitetea. Mimi na biago bibi yangu. Mwanaume ni kukula chakula unashiba. Tubo inakuwa imejaa. Hapana kaiye. Aku jana chahiye inke saath. Long drives, outing, ria inki baaton mein mat aana. Inki har baat ke piche. Anawekaga bibi yake vizuri zaidi hata uwezi ukadhani ati ni kamdhe ambako kamezeeka. Hapana. Unaweza ukadhani hapa basi rashaka para ni kijana.
Lakini, all the same, ebu tukuje kuna venye mambo yaliweza kuparea mwanzo kwa runinga basi inaoneshana yule kijana akisema yeye ndiye alifanya mauaji boyfriend yake Renu. Kulingana na venye alikuwa amepigwa na wanapolisi mpaka aliweza kuletwa kwa runinga hapa basi yule kijana akidai yeye ndiye aliweza kumuua Renu Sharma. Lakini sio kwa kupenda, ni ile kugongwa aligongwa na wanapolisi na akaambiwa aseme yeye ndiye muuaji. Ile story ilianza kuoneshwa kwa runinga. Cheki. Wazazi wake wanaona ni kama mwenda wazimu. Lakini anasema nifungeni mimi ndiye nilifanya mauaji. Nifungeni mimi ndiye nilifanya mauaji. Kwa hivyo aliweza kuchukuliwa na kupelekwa hospitalini faster. Mwanzo kila mtu anajua si alifanya mauaji. Lakini ile kugongwa aligongwa na wanapolisi. Aligongwa kidiseni kwamba anakubali akisema yeye ndiye muuaji. Anadai yeye ndiye aliweza kufanya mauaji. Anadai hapa basi yeye ndiye aliweza kufanya mauaji na ni yeye muuaji na yeye ni muuaji na anadai hapa basi yeye ni muuaji. Wodolo yeye. Washanada. Ai. Anadai yeye hapa basi na shaka parati ni muuaji. Anadai yeye ndiye aliweza kufanya mauaji na anadai yeye ni muuaji. Aish. Sasa wakati jamaa wetu aliona kile kitendo akaona huyu ni mtu ambaye sasa amepatwa na shida za ugonjwa paka yake akameza dawa kabla masaa yake haijafika akameza dawa. Lakini Dr. Ria anajua therapy yenye anapatiaga watu wenye shida kama hizi. Mwanzo hata Sunny Odil wakati alifahamishwa bibi yake na mtoto wake wameaga dunia alipatwa na stress kama hizi. Na huyu Dr. Ria ndiye alikuja kumpatia hii hapa basi therapy. Aje ko dekhiye. Akamwambia mnaona huyu. Ta case to bahut hi serious tha. Alikuwa na shida noma kuliko hiyo. Alikuwa anakula chuma. Alikuwa anashika chuma anaikula. Ai. Wewe nataka kulia chuma. Joke dogo na mahiga. Joke jikorokie na ushoro wa dhimiti. Unaona? Alikuwa anasema ati anataka kukula chuma. Akule mawe na kisha atengeneza uji wa nini? Uji wa simiti. Just imagine. Cement. Hivi ndivyo alikuwa anataka. Lakini njoo alipata hapa basi bibi yake na mtoto wake wamekufa. Kila wakati akimcheki Dr. Ria alikuwa anaona kama amemuona hapa basi bibi yake. Akipata sio bibi yake anatoka na wazimu. Sasa yeye alikuwaga na wazimu Dedri wakati bibi yake na mtoto wake walikufa. Yeye alikuwa na wazimu Dedri kuliko zenye ziko hapa basi bila shaka pare na huyu jamaa. Lakini akatibiwa akapewa therapy hapa basi bila shaka pare na Dr. Ria hadi akarudi hali yake ya kawaida. Sasa hiyo Dr. Ria alikuwa anaelezea wazazi wake yule kijana ambaye alikuwa kwa boyfriend yake Renu Sharma ambaye aliweza kurepiwa. Sasa wazazi wake huyu kijana wanafahamishwa wasijari kijana atapata nafuu. Chenye anahitaji hapa basi ni therapy. Kuna therapy fulani ambao hapa basi itaweza kumregeshea hali yake ya kawaida. Wakati anaendelea kubonga na daktari ndipo jamaa wetu alikumbuka hapa basi baada ya kupalea miaka 14 gerezani. Sasa hii ni jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Sunny Odil anakumbuka. Baada ya kupalea miaka 14 pale gerezani hapa basi bila shaka pale ikafika siku ya kuchomoka. Siku yake ya kuchomoka wakati ilikaribia, Joe alikuja kumchukua wakiwa na mabeshte wengine kadha wa kadha. Hii sasa anakumbuka mambo ya miaka 14 iliyoweza kupita. Baada ya kuwekwa ndani na kumaliza miaka 14, sasa anakumbuka kitu kama mwaka moja hivi ambao uliweza kupita. Venye alikuja kuchukuliwa na Joe, amemaliza kifungo cha miaka 14 pale gerezani. Sasa Joe alikuja kumchukua wakiwa na huyo daktari kwa jina Dr. Ria, walikuja kumchukua pale gerezani. Hii ni kitu kama mwaka moja hivi ambao umeweza kupita. Wakati alikuja kumchukua, aliuliza atafanya nini na hawezi kurudi kazi wanapolisi. Hapo ndipo alimwambia basi lazima atatengeneza organization ya Satcam ambayo itakuwa hapa basi inasaidia watu. Hiyo yote alikuwa anakumbuka. All the same hapa basi aliwaambia wazazi wa yule kijana wasijakuwa na wasiwasi, kijana atapona. Na wazazi pia waruweza kumshukuru mwanzo kama sio jamaa wetu hapa basi Sunny Odil kijana angefungwa hata kama alikuwa innocent. Angefungwa gerezani hata kama alikuwa innocent. Hapa basi yule kijana angeweza kufungwa gerezani kisha na maana hapa basi alikuwa mpaka amekubali ati yeye ni muuaji kulingana na venye alipigwa na wanapolisi. Siku iliyoweza kufuata kulikuwa na sherehe fulani ambao hapa basi bila shaka pale ilikuwa na uweza kukabidhi wa vijana ambao wamekuwa hapa basi wa maana zaidi ara zenye hizi. Vijana wenye wamekuwa maana zaidi ara hizi wanapatiwa zawadi. Kati ya vijana wenye waliweza kupatia zawadi hapa basi ni kwa Rohan, Anushka, Veran
harika darika na Zoya. Na hapa nipo waliweza kujuana sasa. Hapa nipo waliweza kujuana wote Rohana, Anushka, Verana na Zoya. Ala, Anushka anakaaga na babu yake. Na babu yake Anushka ni babake Sunny Odil. Nataka ushike arazi nyo hizi. Anushka anakaaga na babu yake. Na babu yake ni babake Sunny Odil. Na hapa ilikuwa hapa basi mbele shaka pare ni community trophy. Kuna zawadi za vijana ambao wamefanya vizuri zaidi kimasomo, kimaendeleo, ki hapa basi mambo aina tofauti tofauti kimichezo na kadhalika. Na basi kati ya wale vijana waliweza kupatiwa zawadi ni ikiwemo hapa basi Rohana, Anushka, Veran pamoja na Zoya. Zoya anakuwa ni broga. Kama kalifu kwa sababu mtoto wangu akapewa zawadi ya kukura. Keki yake alikilia kwa wema mno. Lakini hakupatiwa. Sasa hawa walikuja kubonga hapa basi na Zanadil. Wakaambia Zanadil tunaonaga zile kazi unafanya. Especially juzi uliweza hapa basi bila shaka pare kufichua siri ya msichana mwenye alikuwa hapa basi amejinyonga kwa sababu ya kunajisiwa na tajiri kwa jina la Laji Nguru. Ala, wote basi wakaweza kusherekea. Ikabidi mpaka watakuja kukula mziki kwa upande wa nje. Kisha na maana hapa basi bila shaka pare ni siku ya zawadi. Wameweza kukabidhiwa hapa basi bila shaka pare mazawadi. Wazazi walikuwa gamtaa. Tako hivyo sasa ikabakia. This time round hapa basi watu wataweza kukula mziki. Watacheza mziki. Itakuwa ni furaha ya cheko manino kwa hivyo waruweza kucheza mziki, waruweza kukula mziki, waruweza kujibamba mbaya mbovu kuro panda wa inje chisha. Ikuwa ni kusherekea hapa basi mazawadi, kusherekea hapa basi siku yenye hii. Na kisha hapa basi sherehe ikataramishwa na kwa mziki cheko manino shisha. Mziki shisha kagua फिजूल है अपना मौका खुद बनाओ अपना फंडा है उसूल है खुशी की डाल से उछल के तोड़ ले निचोड़ जिंदगी है ताजा एक संतरा हमारी ओर ही हवा को मोड़ के जिएंगे जम के जीना चाहे जिस तरह ओ यारा
Mardadi. Enyewe alikuwa hapa basi ni mziki, wakajibamba na kadhalika, kwa hivyo Anushka akakuja manyumbani hapa basi wakiwa na rafiki yake kwa jina la Zoya. Zoya nilikufahamisha hapa basi yeye mwenyewe ni broga. Zoya ni broga na Zoya anapenda hapa basi mambo ya mziki. Walikugana zenye uhizi walikuja wote basi mabishti. Walolo. Alala ya ye hapa basi Vera na alikuwa mtaa, Zoya alikuwa mtaa, Rohan wote bishi. Ile wanilifahamisha hapa basi Vera ni kale kabda. Kabda, kabda ndiye hapa basi bila shaka pale. Velana. Alright. Anushka pia alikuwa mtaa, Rotikando Zoya alikuwa mtaa. Wote walikuja hara zenye uhizi. Alright. Lakini kidogo hivi sasa tena kule kwa barabara. Kule kwa barabara ni nini iliweza kutokea? Check maneno. Ra. Washalala. Ai. Cheki. Kuna kitendo cha ajabu kiliweza kutendeka hara zenye wezi. Kuna familia ambayo ilikuwa inaenda Christmas. Lakini safari yao ya Christmas isitizo hara zenye wezi. Kwa nini? Dinga nao liligonganishwa hapa basi na dinga la petroli disaidi kama hiyo. Cheki. Dinga nao liligonganishwa hapa basi na dinga la petroli disaidi kama hiyo. Cheki. Ulolo ya ye. Washalala. Na mwenye alifanya hivyo unaona aliweza kuruka. Kukawa na mlipuko mtetu zaidi. Kisha kukarushwa kakali kengine kadogo. Haka ni kuleto kamereto kakalipuka disaidi kama hiyo. Na hili jitu shasha kwa jina na Troy. Troy ndiye aliweza kufanya kitu kama hicho. Hii ni kumaanisha kuna ajali ya kusababishwa. Kuna ajali iliweza kupatikana hara zenye wezi na ni ajali ya kusababishwa. Ripoti zikafika. Ni ajali ya kusababishwa. Kuna ajali zinafanyikaga, ajali inakuwa ni ajali, lakini hii ni ajali iliweza kusababishwa na gaidi kwa jina na Troy. Na Troy anafanyaga kazi hapa basi mduzi kwa jina Ra Raj Bansor yule Morote Sirionea. Ololo yae. Kumbe kati ya watu waliweza kudidi kwa hii ajari ni ikiwemo Joe. Joe. Bibi ya Joe alikuja. Na unaona venye Joe alikuwa ameweka hapa basi bibi yake vizuri. Venye walikuwa hapa basi wanapendana na bibi yake. Venye walikuwa wanafanya karibu kila kitu pamoja hapa basi na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa hapa basi ameweza kudidi. Makucha. Joe amedidi kwa ile ajari ya kusababishwa. Mwanzo nimekufahamisha hapa basi Aminu si Amini dogo wapenzi watazamaji. Ile ajari ni ya kusababishwa, sio ajari atiliweza kusababika, ilisababishwa. Breaking news, Joe retired Mugu ameaga dunia. Sasa naye Zoya, Zoya anakuwa gani haka na ni broga. Kumbe amehack kamera zote za huku. Kwa hivyo kamera moja iliweza kumletea ripoti. Cheki, Zoya anakuwa gani broga na kwa hivyo ameweza kuhack kamera zote za area hii. Kamera ndio hiyo. Ikamletea Joe kiuawa mpaka yeye alishtuka. Mwanzo anamjua Joe. Zoya sasa akaona ni nini, akaita mabishto wake, akaambia kujeni muone. Ai ai, kumbe huyu mtu kabla hajakufa kwa ajali alikuwa amepigwa marasasi. Alipigwa marasasi na ndio mwili wake uliweza kusababishwa basi ukawekwa kwa ajali. Wakati tunajua huyu mtoto, huyu ni Kabil. Kabil ni mtoto wake Raj Bansal. Raj Bansar ni yule multi milionea yule anakopeshaga serikali pesa. He? Lazima tuambie polisi, lakini wakaambua hapana. Babake Sunny Odil, babu yake Anushka, akadai hapana, hamwezi mkaambiwa na polisi. Na hata msimwambie Sunny Odil. Lakini sasa wamepata ukweli. Joe aliuawa na Raj Bansar. Na zaidi mwenye alipiga marasasi ni Kabil. Unaona? Kisha mudhe akamwambia news zinasema huyu mudhe amekufa kwa ajali ya barabara. Na sisi tumeona. Joe alipigwa marisasi. Tutafanya namna gani? Huu kweli lazima ujulikane. Sasa wenye walipanga ile mambo yote hapa basi bila shaka pale ni waziri wa usalama wa ndani ndiye kaka sahibu. Wakiwa hapa basi na Raj Bansal wakatumia gaidi wao kwa jina la Troy. Troy. Nona? Sasa ndiye huyu Raj Bansal. Raj Bansal ndiye walipanga hiyo mambo wakiwa na Home Minister. Harikadhalika wakatuma masenari kwa jina la Troy. Lakini kwa nini Raj Bansal achore plan isemekane ati Joe amekufa kwa ajali ya barabara? Hii ndiyo sababu. Tazama mtazamaji. Kabil ni mtoto wake Raj Bansal. Na wakati moja Raj Bansal walienda hapa basi kuzungumza na Joe. Lakini Kabil akakasirika, akapiga hapa basi Joe marasasi. Cheki. Unaona? Hivyo ndivyo Kabil alipiga Joe marasasi.
Naju ni mtoto wake Rajab Ansar. Rajab Ansar akapanga na akachora venye ambavyo wataweza kusolve hiyo problem. Kusolve hiyo problem ni kusababisha ajali yenye watu wengine 10 waliuawa kwa ile ajali. Just imagine. Watu wengine 10 ilibidi wakufe kwa ile ajali. Watu 10 wakakufa, Naju akawekwa kwa ile ajali ili isemekane atamekufa kwa ajali. Ili hali hakuna ajali ilimuua Joe arapigwa marasasi na Kabil. Kabil ni mtoto wake Rajab Ansar. Rajab Ansar ni tajiri ambaye ni tajiri sana na ambaye home minister, waziri wa usalama wa ndani, ni bishte wa kiti cha kwanza kabisa wake Rajab Ansar. Rajab Ansar the Mortizirionea. Wololo yaye. Sasa hapa ni kwake nyumbani huyu Rajab Ansar. Rajab Ansar ndiye huyu. Anakaga basi na mamake pamoja na mke wake. Sasa aliita mke wake akamwambia, wacha ni kuambie. Huyu mtoto ulinizalia kitu baya sana. Meri dad ne jo itna bada empire khada kiya hai. Ye jo humari legacy hai. Ise humara beta aage nahi le ja payega. Mama akamuuliza kwani amefanya nini? Akamwambia ameua mtu. Huyu mtoto wako ameua mtu. Hey, shot. Matlab? Shot? What do you mean by shot? Usi kisi ma matala? Aliua mtu? Yes. Ndio. Gai oye. Wacha kusema gai oye. Hii ni wewe ulizaa huyu mtoto. Ulizaa kitu mbaya sana. Hii ni makosa yako. Eh? Unezaje zaa mtoto ambaye ni muuaji? Kwa hii familia yetu hakujai kuwa na mtu ambaye ni muuaji. Hii familia yetu imekuwa familia ya watu matajiri. Sasa wewe umezaa mtu ambaye ni muuaji. Hii ni makosa yenu. Familia yenu lazima kulikuwa na muuaji. Juku wetu hakujai kuwa na muuaji. Hii ni makosa yako. Hii yote ni makosa yako. Wewe ndio ulizaa huyu mtoto. Sasa umezaa muuaji. Mama akamwambia nani? Mimi. Kwa nini nilimzaa peke yake? Nilimzaa peke yangu ndio uniambia ati mimi ndiye nilizaa muuaji. Eh? Hii makosa yote ni yako. Kwa sababu hata wakati wote tukiwa na wewe tukitafuta mtoto unakujaga kama ni kuniua unaniua. Tulitafuta mtoto ile style ulitumia style ya kukaa kama ni kuua unaua mtu. That's why ukazaa muuaji. Kwa hivyo kama kuna mtu anafaa kulaumiwa ni wewe. Asa. Makosa ni kwetu hakujai patikana muuaji. Maza kamwambia ni wewe. Eh? Wewe ndiye umezaa Madara. Madara. Muuaji. Soso alikuja kuomba, Mungu tafadhali saidia hawa watoto. Kwa sababu sasa taabu imeingia. All right. Kumbe sasa nao wale watu hii waliita babake Rohan. Babake Rohan ni wakili. Zoya akamuuliza sasa ukiwa kama wakili utafanya nini? Tum jante ho na main lawyer hu. Ji. Mnajua mimi ni lawyer. Karunga jo. Kwa hivyo nyinyi msiwe na wasiwasi. Walidanganyana ni ajali ya barabara. Sisi tuko na ushahidi wa kuoneshana kweli walimuua na mimi ni wakili. Bora msiambie mtu yoyote hii mambo. Msiambie mtu yoyote hata Sunny Odile msimwambie. Mtaona venye hawa watu watawekwa ndani. Mimi ni wakili. Na najua kukabidhiana na watu wa namna hii. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi. All right. Na ikawa ndivyo hivyo. Hivi ndivyo walimuua. Risasi moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Wa. Sasa ile video babake Rohan alimletea Rajab Ansar. Alimletea Rajab Ansar. Akamwambia Rajab Ansar. Na Rajab Ansar akamwambia, sisi hata hatukumua Joe venye unafikiria. Hivi ndivyo tulienda. Tukua na home minister tulienda tukapata Joe. Yeah. Tukaambia Joe, tunataka kujiunga na kikosi chao cha Satya Kam. Lakini Joe akauliza, nyinyi mjiunge na mimi. Wewe home minister. Kazi yako ni kusaidia waraguzi wa madawa za kulevya. Na kusaidia mkora kama huu. Hii ni file. Hata na venye sijaanza kesi yenyu. Mtu kama wewe, Rajab Ansar, umenyanganya watu mashamba. Unauzia watu hewa, unawaambia ni mashamba na wauzia. Ndio. Lakini nataka tu hii file tuchome. Halafu tufanya kazi pamoja tukisaidia. Hakuna! Mimi niliwacha kazi ya wanapolisi, kwa hivyo sasa sifuati amri ya home minister. Na sitaki kujua utajiri wako umefika wapi. Lakini nataka ulipe watu wote wenye umewanyanganya. Ai, siwezi walipa. Nitawalipa namna gani na mimi already ni tajiri? Si nitafilisika. Lazima ninyang'anye watu ili nitajirike. Kama basi, lakini na mimi nitahakikisha umewekwa ndani. Kikosi chetu cha Satya Kam. Wacha kuogeresha baba yangu namna hiyo. Ruto dhina na tuliitoga.
kahigaka. Wacha ni kuuliza kijana. Wewe ulizaliwa juzi. Ulizaliwa juzi alafu unakuja kunishautia. Wacha kuninyoga na mikono nane. Hii ni mikono yangu mbili na sija kunyoga nikikushika. I am a retired police. Lakini alitoa bunduki akapiga juu marisasi. Kwa hivyo wakili babake Roa nakaambua hivyo ndivyo juu alikufa. Si ati tulikuwa tumepanga kumuua. Sisi tulikuwa tunataka atupatie file. Mwanzo kuna kesi zetu walikuwa anachunguza. Katika ile harakati Kabir kampiga marasasi akamuua. Kwa hivyo sisi hatukupanga kumuua, ilikuwa ni ajali. Sasa venye utafanya? Najua umebakia na kopi ingine ya hii evidence. Tafadhali tupatie. No, kai, sina kopi ingine. We. Yetoka giki, Raj Bansal. Mimi nimewaletea kila kitu kwa sababu nyinyi ni marafiki wangu. Mary, uko na uhakika hujawacha kopi? Sijawacha kopi. Okay. Account yako itatajirika. Noto gekaigua. Na kuomba tajiri. Sasa tajiri sana mpaka napigua magoti. Tajiri na kuomba na nakusihi. Usinidhulumu. Najua wewe ni tajiri. Unaweza sababisha maisha yangu iishe. Tafadhali, na naona home minister ako hapa na ni rafiki yako. Mnaweza nimaliza? Mimi na waomba tafadhalini, mnihurumie. Okay, hawa watoto wanakaa wapi? Wacheni na mambo ya watoto. Ndio, lakini unajua lazima tuwe na surety. Lazima tuwe na surety. Todo hado hau hotihega. Hani hado halia. Kuligana venya bavyo tunafikiria hii mambo sio mambo nzuri. Lakini tukawai sikia kuna mtu ako na copy. Unaona venye kuna meno zote data tuwe utakuwa kibogoyo. Tutakufanya kibogoyo kipofu. Kinusa. Hero kibogoyo ni mtu ana mwenye hana meno. Kipofu ni mtu mwenye hana macho. Kinusa ni mtu mwenye hana mapua. Sasa walimwambia atamfanya kibogoyo kinusa kipofu. Kisha mwenye anasaidiwa ndiye huyu Kabir. Ni kijana amelewa vibaya zaidi na anatumia madawa za kulevya. Sasa home minister naye ndiye anauliza sasa hii mambo ikajulikana tunaweza fanya namna gani? Tuliua watu 10. Watu 10 tuliua ili tuweza kuficha ati tumeua Joe. Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida huyu. Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida. Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida. Mimi ni home minister. Nafaa kuwa nikisaidia watu. Sasa badala nisaidia watu niko hapa nikiua watu. Woi, kwa sababu ya hiki pia yako. Geke geke tunaela senda geke. Hiki pia yako kitatuletea taabu. Na ujue Joe ni rafiki yake Sunny Odil. Na nakwambia Sunny Odil akijua ni sisi tulifanya hivi tutile mtu. Ni twatunywa. Sunny Odil, wewe unanisikiza? Sunny Odil akijua ni sisi tulimuua Joe, maisha yetu itakuwa hatarini. Unafikiria hayo? Rekora ya jamera me apne bete ke bare mein. Kabuliza huyu ni nani unachidi ukiniambia Sunny Odil? Mimi ni tajiri. Haya. Nyewe Sunny Odil haamini. Sunny Odil haamini ati huyu rafiki yake amekufa. Lakini amekufa kwa ajali ya barabara. Atauliza nani? Jamaa wetu atauliza nani? Ni inasemekana amekufa kwa ajali ya barabara. Ajali ni ajali na hakuna mtu aweza akajipata kwa ajali. Nafahamu. Oh, yeah. Lakini Joe ni moja kati ya watu wataishi kukumbukwa. Kwa venye alijitolea, venye alifanya kazi na nguvu, venye aling'ang'ana na kadhalika. Huyu ni mtu wataishi kukumbukwa milele. Huyu ni mtu wataishi kumkumbuka milele daima. Okay. Naye ndiye huyu sasa Rohan. Rohan alikuja kauliza babake. Hatujasikia habari ya Kabir akiwekwa ndani ama Raj Bansal. Kwani ulifanya nini na ile evidence tulikupatia? Nilipelekea Raj Bansal. Rohan akauliza babake. What? Yani huyo mtu badala ashikwe awekwe ndani wewe ulimpatia evidence yake? Ndio. Ili kuokoa maisha yako. Kuokoa maisha yangu? Kuokoa maisha yangu kwa kupatia mtu evidence. Daddy, ukasupport wauaji. Na sisi ni wa kikosi cha Sati Kam. Tumia. Mimi ni baba yako. Na nikiona kitu ni mzuri, ni mzuri. Mzee anaonaga bali. Akuwa ameketi chini. Pahali ambapo kijana kama wewe hata ukuwa umesimama uwezi ukaona. Hata ukuwa juu ya mti. Sasa mimi nimefikiria. Noiwa. Mudhuri kalejeze unangadu warayu. Hali ya keta yona kemote igoro kaso berege tagu yona. Toningo. Mimi nilifikiria na nikafanya venya naona ni vizuri.
Rajib Ansari ndiye mwenye dunia saa hii. Hawezi ukacheza na yeye. Freed of Mr. Sasa alikuja kaita mabesti. Imagine baba yangu aliogopa Rajib Ansari. Akampatia evidence. Imagine ati kwa sababu Rajib Ansari ni tajiri auwe mtu na get away with it. Hapana. Babangu hajanibamba. Babangu hajanibamba. Hawa wazazi hawafanyi vizuri sasa. You're right, Zoya. Pretending parents. Akadai my father is a pretending parent. Lakini akadai, manzi wetu Zoya akadai, I got another copy. What? Yeah. Niko na copy ingine. What? Mimi ni broga, na kwa hivyo razima ningeweza kuficha na ningeweza kubakia hapa basi na a copy ingine. Na sasa nae, Rohana akadai, hawatapatia baba yao tena. Hawatapatia baba yao. Kabiri nae aliitwa. Kabiri kwa sasa kuanzia leo hii, ulikaragana shoguo. Utakuwa unakaa hapa na nyanya yako. Ndio ujue hii utajiri niko nao sio ya nyanya yako. Utakuwa unakaa na nyanya yako. Alright. Kila Jumapili, Sunny Odil huaga na kuja kanisani. Mwanzo Sunny Odil yeye mwenyewe ni Mkristo. Kwa hivyo huaga na kuja hapa basi kanisani. Alikuwa amepatia moja kati ya mabishti wake simu yake. Sasa simu ikipigwa inakatwa. Na Zoya Broga, Zoya the Broga anataka kubonga hapa basi na Sunny Odil amwambie kitu ambacho ameona. Kabiri na akaambua ujue kuheshimu nyanya yako. Haya, kuheshimu ni kuguza miguu kuomba baraka. Oi. Kekeke. Washa nikuambia kijana yangu. Lazima ukuwe na hadafu. Oh. Eso shodokagie. Hataki hata kuongeleshwa na nyanya yake. Sasa huyu alishindwa mbona Zoe anapiga simu. Na kwa hivyo akadai nataka kuongea na Sunny Odil. It is an emergency. There is an emergency. Na kumbe kuna mtu anasikiza ile simu. Kuna watu wanasikiza ile simu. Yeah. Mupatie Sunny Odil. It is an emergency. Magaidi wake Zoya wanakuaga na hacking system. Wari hack ile simu. Kuhaki ni kumaanisha chenye ambacho Sunny Odil watabonga hapa basi na Zoya, wao watasikia. Hiyo ndio maana hapa basi ya kuhaka. Bash. All right. Check manino. Ni kwa hivyo jamaa wetu Sunny Odil aliweza kuchomoka kwa upande wa nje. Ulolo yeye. Kubonga na wala vijana mwanzo imesemekana sasa hapa basi bila shaka pale ni emergency. All right. Ulolo yeye. Mashallah. Sasa manze Zoya alipiga simu akaambia Sunny Odil, mimi niko na evidence ya kuwa Joe aliuawa na Rajib Ansari yule milionea, yule tajiri. Okay. Nataka kukupatia ile evidence na magaidi wanasikia. Okay, mko wapi? Tuko hapa kwa college. Wakaruzi, okay. Mnajua Taj Mahal eh? Tupataneni hapa kwa Taj Mahal. Bash, twendeni kwa Taj Mahal. Magaidi na wao sasa wamepata habari kuna evidence. Rajib Ansari ametokwa na wazimu. Unaona waliweza kuhack simu zao. Kwa hivyo popote ambapo hawa wanaenda, magaidi wanawafuata kimitambo. Magaidi wanawafuata kimitambo. Mwanzo waliweza kuhack simu zao. Wololo yaye. Washalala. Wafuatwe shasha. Wafuatwe. Magaidi wakiongozwa na Troy wakatumwa. Why? Magaidi wakiongozwa na Troy na wakatumwa na this time round kwanza wakatumwa na mapikipiki shasha. Wanataka hiyo hard disk. Wanataka hiyo hard disk. Mwanzo wamepata habari kuna hard disk yenye kuna evidence na ndio tu yenye ambayo basi imebakia. Home minister akapigiwa simu. Pia alikuwa kanisani. Income tax. Wao alikiwa hoya. Unaomba nini? Eh? Nataka uite polisi wote waambie waweze kufuga milango yote na barabara zote na huyu jamaa aweze kutafutwa na kampani la Sati ya Camry iweze kuzingirwa na kikosi cha wanapolisi, internet zote na simu zote zenye zinapigwa zidirectiwe kwangu na hiyo useme kuwa kama home minister. Mara moja. Hey, sasa ikasemekana kampani la Sati ya Camry lake akina Sunny Odil lizingirwa na wanapolisi. Kisha kamadha kapigwa. Wewe wakili, eh? Uliniambia hakuna hard disk. Utakiri. Gotiri, na hiyo nao watoto wako nao ni gani? Eh? Nataka upigie kijana wako umuambie walete hiyo hard disk pale nilipo. Juu kama hautafanya hivyo ninaua hao watoto wote wanne. Why? Jangiri ametoka na wazimu sasa Rajib Ansari. Wana police wakapigwa simu. We, bila kuuliza ni kwa nini? Kwa makosa ambayo ni makosa inachunguzwa na serikali hii ni mambo ya siri ya serikali. Uende Siatikam uzingire.
mara moja. Wana polisi wazingire Satya Kem na huyu jamaa aanze kutafutwa Sunny Odile aweze kutafutwa mara moja. Awekelewe makosa yoyote yenye wana polisi watafikiria mwanaweza. Sitaki kujua ni makosa gani mtamwekelea, lakini mtafute tu kimakosa hivi mumzingizie na awekewe wanted na mara moja muweze kufuga kampani yake. Sasa wana polisi wajui ni kwa nini, lakini home minister anajua ni kwa nini. Sasa vijana wanafuatwa. Cheki. Halo. Wewe. Hebu pigia Anushka. Ha? Waga. Demu eratia. Umuambie hiyo hard disk yenye wako nayo tafadhali wailete. Neke. Kwa sababu watauawa. Rajiban Sara tawaua bana. Rajiban Sara tawaua. Na already Rajiban Sara ameshatuma magaidi wake. Kwa hivyo mara moja haba si Anushka aweza kupigwa simu. Akaulizwa mko wapi? Akasema pale walipo. Akaambiwa tafadhali leteni hiyo hard disk. Na muweza kuileta haraka kwa sababu munacheza na muuaji na ni tajiri. Woi, na atawaua atawamaliza, mjue chenye ambacho mtafanya. Chungeni sana na mjue chenye ambacho mtafanya, kwa sababu huyu mtu ni muuaji na kuwaua ni dakika moja. Kuua mtu ni kama kuchinja kuku. Lakini roho anarikataa. Akadainewa. Sisi tunapatia Sunny Odile. Lazima huu kweli ujulikane. Nero sasa huu kweli watu wanne ndio wanajua. Watu wanne ndio wako na ile evidence. Na ajabu ni kuwa magaidi wako na wao bumper to bumper makusha. Majengini wako na wao bumper to bumper checking. Majengini wako na wao bumper to bumper. Ololo yaye kwanza waliwafikia. Oye watoi. Wakazingira na majengini wake Rajiban Sala. Tutafanya nini sasa? Chuma. Kio. Kikavunjwa. Unataka kuachomoa. Wakaanza kufungua. Ai, lakini manza aliumisha huyu. Kumbe akaondoka, kuondoka. Roa na kachukua dinga kajua bash. It is now Amara Bidun live and then. Hapa sasa ni katika hali ya kufa na kupona shisha. Hapa ni katika hali ya kufa na kupona. Cheka maneno. Hapa ni katika hali ya kufa na kupona. Wololo yai. Hapa sasa ni katika hali ya kufa na kupona, na sasa hamuna lingine ambalo linaweza likatindwa. Hamuna lingine ambalo linaweza likafanywa shisha. Cheka maneno. Wololo yai. Hamuna lingine linaweza likafanywa ama likatindwa. Shalala. Wololo yai. Cheka maneno. Wae. Aish. Majengini sasa ni kuwafuata. Cheki. Majengini wanawafuata shasha. Magaidi wanawafuata shasha kagua. Destroy the guns. Give your phone. Give your phone. Destroy your some guns. Akshay. Huku akampigia hapa basi jamaa wetu na kumfahamisha venye situations zilivyo. Na yeye akaita hapa basi mabeste frani. Akaita mabeste frani ambao wako na msupport. Akawambia nendeni hapa basi kwa Tajbo. Mukasaidia hawa watoi. Maisha yao iko hatarini. Majangiri na wao ndio hawa. Wanawafuata videdri zaidi. Majangiri shasha. Wanawafuata vinoma zaidi. Majangiri wanawafuata vinoma zaidi. Asalana. Wololo yae. Majangiri wanawafuata vinoma. Didi. Wanataka ile hard disk shasha. Maskini Rohan. Maskini Anushka. Maskini Veron. Veron. Maskini Zoya. Majangiri shasha. Wakiongozwa na Troy. Ashalala. Hadi kwa lile building ambaro walikuwa wamefahamishwa hapa basi bila shaka paro wafanya nini? Waelekee na jamaa wetu Sunny Odile. Sunny Odile yeye yako nyuma bado hajafika. Majengini wameshawafikia tayari. Majengini wameshawafikia tayari. Ai. Kulo pande wa basement. Salana. Hawajui wafanya nini. Dinga nino hilo limeinuniwa stara kama yo. Kwa bahati ya Mungu kukapita gari lingine karibu watupe kule chini wakauawe. Kukapita gari lingine inaenda shughuli yake ikapita na gari za magaidi stara kama hiyo. Makosha. Wa. Dinga likasimamishwa na jiwe. Rohan. Varon. Zoya. Anushka. Dingari wezi likaguruma. Sasa ni wachomoke. Chukua kadogi kake. Fasta fasta hapa basi Zoya. Na kisha timaye waweze sasa kuchomoka mbio mbio. Kisha na maana hapa basi bresha kapare sasa. Tiku seo sio kuzuri hata kidogo. Sasa ni wachomoke kuhepa shisha. Cheku manino. Wachomoke kuhepa. Wahepe. Wate wane shisha. Wate wane. Watafanya nini? Majangini chini. Majangili juu. Kila pahari kuna magaidi. Cheki. Kila mahari kuna majangili shasha. Upande wa chini kuna majangili. Upande wa juu kuna magaidi. Watafanya nini na kila pahari sasa wamezingirwa na magaidi? Woye. Juu, chini, magaidi. Lakini waridai, we won't give up without a fight.
na jumagaidi wanakuja, na hapa chini kumewekwa mkeka, tunaruka. Sisi wote pamoja. Kwanza kushikwa na magaidi. Wakajiwa chini waliwalo na liwe. Wamejiwa chinia, liwalo na liwe. Salala. Akajitega mguu maskini mwanzo wetu Anushka. Akaumia mguu. Anushka ameumia mguu. Na majangili wameona hivyo. Sasa majangili wakaona kama watoto wanaruka, pia sisi tunaweza tukaruka hapa basi juu ya hii neti shosha. Pia sisi tunaweza tukaruka. Majangili kwenda kuruka, hawa wakakata neti. Cheki. Mwanzo majangili wameamua kuruka wawafikie. Cheki. Magaidi kuruka, wana wao wakakata neti. Asanta. Magaidi. Asante zaidi. Wenye walikuwa na zanyo wizi wakangu. Kwa lakini magaidi wakaitisha wengine wengi. Wafuate ya kina Anushka shusha. Zoya. Anushka. Wa wa wa. Varona. Rohana. Tabu. Majangili wako hapa. Lila building. Hapa basi liko na CCTV. Kwa hivyo wanaweza kuwafuata wale watoi. Wa. Troy. Ndiye kiongozi wa majangili. Troy shusha. Watafanya nini? Hawajapata mtu wa kuwasaidia maskini. Chenye wako nacho tu wanaweza tumia ni kare kadogi. Hapa kuna ma CCTV. Wakipata walinzi wanaopatia pesa kidogo, hiyo story zinaisha. Wakakuja mpaka kwa control room sasa. Kwa lile building wako sasa kwa control room, wanaweza fuata wale watoi. Salala. Leo wanatumia chapaba na wanatumia pesa. Leo inasemekana kwa pesa na mvunja mlima. Okay, kujeni. Sisi tumetumwa hapa basi tuje tuwasaidie. Tumetumwa na Sunny Odile. Tukuje tuwasaidie kwa hivyo. Kujeni. Sunny Odile ametupiga simu tukuje tuwasaidie. Faster faster. Lakini sasa CCTV zinawaona. Kwenye wanaenda kufichwa, wanaonekana, hiyo ndiyo makosa. Na unaona wameumia maskini wale watoto. Wameumia. Lakini majangili hawana huruma na wao. Magaidi hawana huruma na wao. We, fungeni supermarket. Fasta, fasta. Oh. Lakini kuenda kufunga supermarket. Right on time. Majangili wakafika. Rohana kaambia wale wengine, wenze itabidi tuhepe shisha. Majangili wameshafika. Itabidi tuhepe. Wenye wanajaribu kusaidia wanapepetwa. Sasa ni vijana wetu waweze kuhepa shasha. Vijana wetu wa hepe. Ni kubaya ni kunoma shasha. Ni kubaya ni kunoma sana tena zaidi. Lakini itabidi waweze kuhepa. Hawana otherwise. Chana na mimi. Hala. Kabda. Fasta, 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 fasta. Chomokeni, chomokeni na kufunga milango speeder. Santa sana kicha. Funga na kamba, weka kamba. Maradari, tuende bado. Lakini wakaona hapa kuna ma CCTV. Rohana kawambia, enyeo hawa watu natuona na CCTV. Tukitaka tusikamatwe kama nyenje, tutawanyike. Kila mtu ajaribu ahepe kivyake. Hivyo tu ndio tunaweza tukasaidiana. Kila mtu ahepe kivyake ili tusikamatwe sisi wote kama ng'ombe. Mohano guo. Zaya shisha. Anushka naye ndiye huyu na ameumia mguu. Wa. Anushka ndiye huyu na ameumia mguu. Wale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 l
kwenda kuwepo upande mwingine. Jangili mwingine. Huyu Anushka. Anushka alikamatwa. Na ati ili iwe onyo kwa wale wengine maskini wa Mungu, aliwekelewa chuma. Checking. Shikwa kisha chuma. Tatwa moja kwa ule ule mguu ambao umeumia. Wekwa kando. Maskini Anushka. Zoya hakuamini. Rohan hakuamini. Joshi. Varon hakuamini. Small. Deta makudhuwa vyu kwaza. Ona dana manyanya kagia makudhaini yoro. Yo, simu. Ili kusijo kukawa na evidence. Nerua wawa na control hii room. Kwa hivyo, kila evidence wanaficha. Maskini Varon kabuda wetu. Mbele nyuma magaidi. Ako kwa escalators. Ako kwa escalators. Mbele nyuma magaidi. Akajiwachilia kwa escalator moja. Wesikidi anitabuchwa. Oye, kufika chini, akakamatwa. Makusha. Ikasemekana pia agongwe. Na maskini anavunja, anavunja damu kwa, kwa kichwa chake. Kichwa chake kinavunja damu maskini wa Mungu. Oye, yae. Upande wa juu, Zoya. Mbele, gaidi. Nyuma, gaidi. Kando, gaidi. Zoya kadai na yeye. Hata kubali kukamatwa. Baiskeli, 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 kabla jangiri hajafika. Na jangiri kiko na mbio, jangiri kiko na mbio. Salala. Manzi ya kaumeria.
Anajionea akiwa kwake nyumbani hapa basi kila kitu yule jengine kwa jina la Raj Bansal. Raj Bansal anajionea akiwa kwake nyumbani. Mashallah. Cheko manino. Kijana mwetu na yeye ndiye huyu hapa basi bila shaka pale Rohan. Rohan mbio mbio kuzubaisha majangili. Sasa hapa basi bila shaka pale Zoya alibuona. Zoya alibuona. We! Rohan! Ruka! Rohan, oye ni aje? Dandia hiyo kamba. Santa kisha akateremuka hapa basi bila shaka para speedy speedy cheki teremuka design kama hiyo hapa basi bila shaka para mbio mbio wakakalia baiskeli kisha hapa basi chukua baiskeli na kuhepa shasha santa sana lakini majengini wakaambiwa chukueni pikipiki mfuate hawa watu chukueni pikipiki mfuate hawa watu ala kwani kodidi wafuatwe shasha sala ala jengini moja yeye akashika hapa basi akashika ile baiskeli wani tutakuuma akateremuka na Zoya wakusha. Zoya akamwambia Rohan, wewe hepa wachana na mimi. Hepa wachana na mimi. Hepa. Majangili wamekuwa wingi. Bas, ahepe sasa. Mwanzo tayari hapa basi bila shaka pale sasa na Zoya ameshakamatwa. Zoya ameshakamatwa. Sasa ni kijana wetu afuatwe sasa Rohan. Rohan ndiye ndume lenye linawasumbua wale majangili shisha. Maskini manza ameshakamatwa. Rohana mbio mbio sanana Rohan mbio mbio ulele yae Rohan. Na sasa makosa ni kuwa majangili wako na pikipiki, yeye yako na baiskeli, majangili wako na pikipiki na majangili wako wengi na yeye yako peke yake. Tegwa kagonga kio, gonga kio fanya sima sote anguka upano mwingine maskini wa Mungu. Makosha na bado wakaamuka na kuumeria kapita pale kuna uzoga makompyuta la akawachenga chenga 1 2 3 akawachenga chenga 1 2 3 4 5 6 7 akawachenga chenga nyingine 1 2 3 kuna kitu alifanya hapo tutakuja kuona ni nini. Akakaa hapo akafanya kitu fulani na kisha akachomoka, kisha kuchomoka sasa akawarukia wale magaidi akaanguka vibaya kumaanisha pia yeye akakamatwa. Maskini wa Mungu pato wateke. Wa yote wanafanya ili kuokoa makosa yenye aliweza kufanywa hapa basi bila shaka para na kabila. Watu walikusanywa na wakawekwa raizo. Lakini baada ya kukamata watoto wote na kuwaweka diseni kama hiyo, Home Minister na ndio akamwambia hapa basi tumeweza nimeweza kufanya venyolini ya bia. Lakini jamaa wetu Sunny Odin alikuingilia na mabishto wake. Sunny Odin na mabishto wake wakaanza kuvamia magaidi, chap chap fasta. Sunny Odin na majengine wake ama na mabishto wake. Sunny Odin na mabishto wake kisha fasta hapa basi wanashika pale kuchukua watoto na kuweka ndani ya dimba speedy. Vita ya sekunde 15, vita ya sekunde 15 cheki kuchukua watoto hii kuweka kwa dinga na kisha kuzubazuba hivi hapa basi shamra hapa basi kufumba na kufumbua macho. Troya anapigana na mtu mmoja watoto wako kwa dinga na kisha hapa basi shaka pada jamaa yote amechukua watoto na ameenda na amechomoka. Raj Bansal akatokwa na wazimu shisha. Raj Bansal alitokwa na wazimu shisha. Ululu yae. Raj Bansal mwanze na kuambia aliweza kutokwa na wazimu. Mashallah. Wako wapi? Wametoka kwa building. Na kamera zenyu ziko tu kwa hii building. Nataka hawa watu wakamatwe. Nataka hawa watu wakamatwe. Wakapiga headquarter ya internal security. Wewe nataka kamera zote zidirectiwe kwa ofisi yangu. Juwe ni nani? National security head. Iyo inasema hii ni mambo ya national security. Ati tajiri, tajiri mugani? Hakuna mtu isipokuwa president. Isipokuwa tu president na DJ Afro. Hakuna mtu mwingine anaweza sema ati kamera zidirectiwe kwao nyumbani. Kwani wewe ni nani? Anaulizo ya ni nani, anasema ati ye ni tajiri. Akaulizo tajiri wa wapi? Tajiri wa kuguni. Sura hii. Alright. Hilo alikuwa nataka waweze kuwaona wakuwa barabarani. Jamaa wetu na yeye. Zubaisha Troy sani kama hiyo. Zubaisha Troy. Wow. Lakini akina Troy wako na wao hapa basi bumper to bumper. Wako na wao hapa basi rasha kwa pare bumper to bumper. Ala. Na akina Troy wako na tu kamera. Kwa hivyo akina Troy wakuwa hapa, mdozi anajionea. Mdozi anaona venye wanafuata jamaa wetu. Wow. Jamaa wetu naye ameamua kuepesha watu hii. Na kisha unasababisha hapa basi jam barabarani sana kama yule kutupanisha majangili. Wanataka kutupanisha magaidi ambao wanawafuata. Check maneno. Anatu
anatumia watu wake wanafunga barabara, unaona? Magaidi. Zubaishwa. Ki, mwina wishili, mwli aigi. Nyinyi mnacheza poka. Mko watu wegi. Ha? Jamaa wetu akachomoka. Troy. No sir. Umewapata hapana mkubwa. Hakaza bisaka. Mtu tajiri kama mimi. Lakini hata jamaa moja wake wa kazi alimwambia, "Nedatika, fita mokolino ndio huyu." Alimwambia yeye mdozi nimekufanyia kazi au program miaka mingi zaidi. Lakini sasa nimeanza kuona uko na ujinga. Siku anadhani unaweza tumana watoto waweza kutandikwa. Kids. Mimi 5 saal se yahan pe aapke liye corporate jasusi aur hacking kar raha tha, wo theek hai sir. Sidhani kuna mtu akona ujuzi wa hali ya juu kufanya hacking kama mimi kwa ile kampani. Lakini mimi siku natarajia unaweza fanya ugaidi wa kuchapa mpaka watoto. Vinyo umefanyia watoto umefanya nione ni kama brothangu ama wasistangu anatandikwa stare kama hiyo. Nimewacha hii kazi. Atuwati gawira. Alianza kupepetwa na Kabil. Kabil kashikwa na mamake. Nani mwingine anataka kuacha kazi? Huyo achinjwe faster na nipikiwe supu yake. Kabil akadhani akadai fita mokolino apikwe supu. Ataikunywa. Wale wengine kusikia unawacha kazi unapikwa supu. Wae. Hawakutaka mchezo. Wololo yaye. Asharada. Makusha. Watu wengi na wao basi waruweza kuchukuliwa moja kwa moja na wakapelekwa hapa basi na shaka pare hadi kwa maskani ambaro hapa basi ni pare ambapo wataweza kufichwa. Oh yeah. Jamaa wetu Hamini Sunny Odil. Kuona venye ambavyo hapa basi hawa watoto ambao ni mabishte wake walijiona hivi karibuni wakawa mabishte wake. Na kadhalika hapa basi wamefanyiwa kitendo kama hicho na Raj Bansara. Wakati warifika, Dr. Ria alianza kuwapa hapa basi huduma za kwanza. Dr. Ria alianza kuwapatia first aid. Dr. Ria alianza kuwapatia hapa basi bila shaka pare huduma za kwanza design kama hiyo. Dr. Ria anawapatia hapa basi bila shaka pare huduma za kwanza. Alala yeye. Ashalala. Wow. Sasa walikuwa kwa micho paru wamekaa, hakuna mtu anaweza jua. Lakini wanapolisi wamesize. Wanapolisi wamezingira basement za Satya Camp. Na wakaanza kuhoji watu. Sasa kampani na Satya Camp, wafanyikazi wa Satya Camp na masponsors na masupporters wa Satya Camp wanashindwa watafanya namna gani? Wewe ni minister. Na badala ujue venye tutakamata huyu mtu unakuja kufikiria, unafikiria nini? Ambia wizara zote za utangazaji zisije zikatangaza chochote ambacho Sunny Odil atasema. Yeah. Ambia kampani zote za internet zisi download chochote bila kutuarifu. Na nyinyi mahakas, nataka muhak kompyuta yake Rohan, Anushka, Vera na Zoya muzihak ili tuweze kuiba zile information ambazo wako nazo. Sasa disk iko wapi? Lakini Rohan alikuja kaambia jamaa wetu Sunny Odil, disk mimi sina. Kwa sababu wakati nilikuwa ninafuatwa, nilipata pahali naweza ficha ile disk. Na hapa ndipo niliweza kuficha. Kwa ile supermarket. Kwa sababu niliona huenda wa majangili wakanikamata. Wanihoji niwaambie pahali disk ripo. Kwa hivyo tafadhali iende. Unaona? Ikabidi sasa jamaa wetu Sunny Odil aiende ile hard disk yenye kuna ile information. Na akachomoka mbio mbio. Cheki, ndio huyo sasa Sunny Odil. Arichomoka mbio mbio. Weketi shisha. Jangini na yeye anatumia mbinu zote na nguvu zake zote hapa basi home minister. Anatumia nguvu zote zake home minister kuhakikisha hakuna pale ambapo jamaa wetu ataenda. Na kuhakikisha hakuna TV ama radio yote itaweza kutangaza ile information. Hakuna kampani hapa basi bila shaka pale ya internet yenye itaweza kuruhusu ile video ianguke kwa video zao. Wow. Na kampani lake kampani la Satya Cam limezingirwa na wanapisi. Watu wanahojiwa, hawajui wanaulizwa nini. Aish. Wololo yaye. Sasa wanapisi hapa basi wanakamata watu wengine hata wanawaweka ndani. Wanapolisi wametengeneza information za uongo. Wanapolisi wamezuia hapa basi bila shaka para wizara za utangazaji ziweze kutangaza ile habari moja kwa moja. Wameleta mambo mingi zaidi. Wanahanda watu bure. Kampani la Satya Camp watu wanaangaishwa bure kabisa kwa sababu ya amri yenye home minister yule Mr. Kaka Sahib ameweza kupatiana. Sasa watu wanauliza, tunaulizwa nini?
Maisha Arnik. Uhakikishe hakuna mtu hata moja atajua nini kinaendelea. Mjaribuni kutafuta makosa kuwekelea watu. We, niki tunaulio, tunaulizwa nini? Tunaulizwa nini bana? Eh? Tunaulizwa nini? Makosa gani imefanya? Iko wapi search warrant? Iko wapi court order? Lakini hawataki kujua. Hawataki kujua. Wololo ya ye. Wao hawataki kujua, wao wanasema tu hapa basi ati kuna mambo wanachunguza. Sasa wana polisi walianza kuelezea kwamba na kweti Sunny Odil na watoto wanne ikiwemo hapa basi Roha na Anushka, Varan na Zoya ati wamekuwa wakitumia ujuzi wa kompyuta kupora pesa za watu. Naona? Lakini hiyo sala chakari jo huwa na. Sasa wazazi wao walikuwa gara za nyewezi. Wazazi wa kina Roha na Anushka, Varan na Zoya. Wanauliza ni nini watoto wetu wanaulizwa? Ha? Ni nini kinafanya watoto wetu? Na sasa kila kitu wakibonga, babake Rohan anabonga na magaidi. Mpaka alipigia magaidi. Mbona mnaambiwa na polisi wadanganyane story kuhusu watoto wetu? Ruwa sasa hapa basi watoto kati watoto wote wanne, Rohan ni mtoto wake yule wakili. Kwa hivyo wakili anauliza, mbona mnasingizia watoto wetu makosa yenye wajafanya? Kumbe karibu sana kompyuta zao zijulikane pahali zilipo. Kompyuta yake Sunny Odil, karibu julikana pahali ilipo na wale mabroga. Karibu julikana pahali ilipo na wale mabroga. Kwenda kujulikana pahali ambapo ilipo. Hawa wakai disconnect kutoka kwa stima. Wakaitoa kwa stima. Unaona? Unaona wakai disconnect. Access denied. Hawakuweza kuihack. Unaona? Magaidi wake Raj Bansal hawakuweza kuihack. Nerua wangeihack, wangeweza kujua pahali wamejificha. I've tried my best. Yeah. Nimepiga hawa watu lakini wamekataa kusema pahali Sunny Odil alipo. Okay. Uwa wawiri. Ili hawa wengine waogope, we goja. This is the best solution you could think of? That's a Nazi way, dad. Akamwambia it is a Nazi way. Tunafaa tuwe wawiri ili wale wengine waogope watuambie chenye wanataka. Papake kamuliza ujatosheka kuua. Uliua juu angalia ile taabu umetuletea. Ai dadu usiniletea, unajifanya ni kama ujai wa watu ndio ulisababisha ajali watu 10 innocent wakakufa. Si ndio? Unajifanya tu ujai wa watu? Because we are running business here. Kwa nini kata hicho lao mama? Not that people kill for tactical reasons. Hatuwezi tukaua watu bure. Akaambia babake uliua watu, ukasababisha ajali ilionekane kama John kufa amekufa. 10 innocent people wakakufa. Ala usiniletea, unajifanya mzuri kitu gani? Kana logia. Dadi bwana mnapiga makelele. Bana ndo kaka kuda ya rolimu. Hebu ongea na yeye shosho. Ambia dadi akuje tukule. Punde si punde, kumbe watu wake waliweza kuona pale ile hard disk iliwekwa. Mduza kaitwa kaambiwa ndio hii hard disk. Huyu kijana hakuenda nayo, aliiweka hapa. Ndio huyu akiiweka hapa. Very good. Abia Troy. Shida imeisha sasa. Ile shida yake ni hard disk. Mwanzo kuna evidence yenye inaweza kumletea taabu sana tena zaidi. Walala ya ye. Sasa hata hakushughulika na mambo ya mtoto. Shosho akamdanganya. Hey, dadi amesema atakuja kukula baadaye, sisi tukulage na tusimumalizie. Troy akatubwa. Sasa ajabu ni kuwa wakati Troy alifika, kabla yani Troy afike, Sunny Odil akafika. Cheki. Kai. Maduko eh. Tika kuoya please. Wacha kuchukua. Akaichukua. Wewe tika. Wacha! Ni akioya. Lakini all right on time, Troy akafika. Anataka hard disk. Na magaidi wengine wengi wanataka ile hard disk. Kitanje shacha. Baini ya Sunny Odil. Hapa basi bila shaka pana na wara majingili. Majingili wanataka ile hard disk na wataki mchezo. Magaidi wanataka ile hard disk na wataki mchezo. Sunny Odil, maskini anaonwa wao. Wololo ya ye. Sunny Odil aliwaza na yeye. Sura nyinyi. Kabidhiana na wao proper. Asanta, weka wao kando. Toka na wewe. Maradari kisha mwenye amechukua hiyo hard disk atapenda. Mwenye amechukua hiyo hard disk atapenda na ni wewe. Hard disk chini. Kitanzi sasa baini ya Troy. Na Troy ni mercenary. Why? Troy ni mercenary. Kitanzi sasa baini ya Troy na Sunny Odil. Papa shibra shaka paro kitena sasa ni kitanzi. Walalalalalala. Ashalala. Weka kwando. Unaurudi kunyia. Ambuka bwana. Unapigwa na venyo na kula chakula mingi. Akachukua bunduki. Karibu mpige risasi ya macho.
mlio wa risasi ukapita hapa basi kando ya jicho ya jamaa wetu hadi akahisi kitefutefu. Aha. Ametupa focus, ametupa mbao maskini jamaa wetu. Na jangiri na kuingiria, na this time jangiri ameambiwa hata akiweza kumpiga maana sasa ampiga lakini aweza kuchukua ile hard disk. Jamaa wetu naye akajisikia na akaamuka na akachomoka. Jangiri naye nikufuatana anatumia bunduki. Weka kwa mfuko, kisha twende chisha. Wafuate. Na wako na mabunduki chunga. Majangiri wako na mabunduki na this time round ameambiwa kifauru kumpiga maana sasa ampiga maana sasa. Huyo katerebuka. Kumbe nyumba za huko babati ni mbaya. Walitarabuka na moja kati wa magaidi hadi upande wa chini. Na kisha hapa rachika pare upatu ambao. Santa. Kisha. Fashta fashta. Na jingine nafuata upande wa rovash. Troye. Na Troye akiamua kukufuata ni kimoda. Troye shasha. Troye akiamua kukufuata ni kimoda. Mwanzo ni wale wanafuataka kufuata na watake kujua. Kwa barabara shasha. Adisk. Ndiyo jingine nataka. Chunga kukanyango jamaa wetu. Na jingine kuna bunduki. Hard disk. Ndiyo Troye anataka. Barabarani shasha cheki. Na Troye anataka ile hard disk. Na hataki kujua. Troye wataka ile hard disk. Manze na hataki kujua. Hataki kujua Troye. Hataki kujua Troye. Ashalala. Wololo yae. Troye hataki kujua. Anataka hard disk ikaanguka. Cheki jamaa tukwenda kuichukua. Chunga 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 chunga. Aichukua tayari ndiyo. Lakini hapa basi bila shaka pale sasa ameishikilia na mkono. Na Troye anamfuata na mminia mara sasa. Akahandwa. Gongwa na nisani lingine. Maskini jamaa wetu. Hard disk kwa barabara. Hard disk sasa kwa katikati mwa barabara. Wololo yae. Na jamaa wetu anajificha hadi chini ya magari juu ya kuogopa kupigwa mara sasa hapa basi bila shaka para na Troye. Wow. Kipiki kacheki kaona kama ni mandazi. Hey, naleti dadhi we. Kuna kipiki licheki kikaona hard disk inakaa kama mandazi. Cheki. Hila kile idadhi we. Jamaa yetu kuna kuchukua lile idadhi kikachukua. Kipiki lichukua hard disk kikidani ni mandazi. Ni idadhi we. Ni idadhi we. Ni idadhi liyo mwone kagumu. Kwera kikanyanganyo. Kikanyanganyo wanae jamaa yetu wakafika right on time. Akagonga gaida kamweka kano na kachukua hard disk na akaumiria nayo. Selele. Ololo yae. Amisha chukua ila hard disk hapa basi na akaumiria nayo jamaa wetu shusha. Maradari. Fashta fashta. Chukua dinga frana maro kwa gara zanyo wizi. Jangili vile vile chukua dinga frana maro kwa gara zanyo wizi. Rudisha dingine nyuma na kisha kumfuata jamaa wetu Sunny Odile shusha. Wow. Sunny Odile. Fuatwa sara kama hiyo. Lakini jamaa wetu hataki kujua. Jamaa wetu hataki kujua mwanzo ameapa hapa basi bila shaka pale ile hard disk lazima aende nayo. Jangili na yeye ndiye huyo anafuata unyama. Jangili. Anataka hard disk. Jangili shusha. Yeye anataka hard disk. Na anamfuata jamaa wetu unyama. Anamfuata jamaa wetu unyama na hataki kujua yule jangiri shusha. Akshana na ajari barabarani. Wow. Ai. Na bado jamaa wetu Sunny Odile na Umeria. Nyuma yake basi kufuatwa kinyama. Nyuma yake kufuatwa kinyama. Na yule jangiri. Adedededededede. Washana na. Alalayaye. Why? Sunny Odile. He had this kind of yuko na evidence. Yenye taweza kufanya hapa basi bila shaka pale Rajib Ansara Morte Bilionio akamatwa na kuwekwa ndani. Hii ndio inaweza mrevenge ya Joe. Ashalala. Na majangili. Ai, wanasikia jamaa wetu atakana ile hard disk. Wanatoka na wazimu. Wow. Jamaa wetu anachekea kuna hapa kumefungwa. Juu kuna pitaga gari la moshi akaamua ku risk. Pita na ukuta. Na uchunge kuna gari la moshi hapa. Dingalika guzu upano wa ravash likawekwa kando. Aish makusha. Dingali meguzu upano wa ravash likawekwa kando. Lakini jamaa wetu hapa basi ni mtu ambaye anajulikana sana kwa vitendo nzuri sana zenye amewahi fanya kuokoa na kuweza kutoboa siri za watu. Jangiri akachomoka kwa dinga lake. Jamaa wetu naye akachomoka kwa dinga lake. Na hapa kuna gari la moshi. Fashta fashta. Jamaa wetu akaona chenye atafanya ni kujiseti kwa lile gari la moshi. Jangiri akamuona, kwa hivyo akamfuata. Cheki. Chunga sana Sunny Odile, mwanzo umefuatwa. Chunga sana Sunny Odile, mbele hapa basi yule jangiri anakufuata. Jangiri anakufuata, itabidi uchunge sana tena zaidi. Ashalala, hard disk ndiyo hiyo. Hii ndiyo imebeba mambo zote. Ile hard disk ndiyo imebeba kila kitu. Watu kaanza kudai hai ndiyo Sunny Odile. Eh?
Jangiri na yeye. Vile vile. Upande wa ndani. Wow. Jangiri nafuata stara kama yuna na bunduki. Sanudiri hana habari Jangiri tayari kaingia kwa lile gari la moshi. Chunga marasasi. Chunga sana sasani Odil. Chunga kupigwa marasasi. Jangiri kaanza kufiatua marasasi. Ndipo jamu itu alicheki akaona upande mwingine kuna gari lingine la moshi ambalo linapita. Cheki. Kuna gari lingine la moshi ambalo linapita. Hivi kabidi ruke kuhatarisha maisha kagonga ukuta lakini kidogo akajishikilia alelelelelele ashalala hakika alikuponea aliponea chupu chupu jamaa wetu alipatiwa mkono santa sana pano pano wa juu anasaidiwa na raia lakini ajabu ni kuwa Jangiri alifanya vivyo hivyo na ameshafika tayari Jangiri ashafika wakaanza kumshambulia shasha anataka kumuua na achukue ile hard disk toka sasa ni kitanzi baina ya Troy na jamaa wetu Sunny Odil kitanzi baina ya Troy na Sunny Odil washalala wololo yaye kitanzi baina ya Sunny Odil na Troy elelelelelelele washalala cheko manino ai na ni ndani ya gari la moshi ni ndani ya gari la moshi huko shansone kitanzi cheki alalala maskini jamaa wetu chunga kutolewa mdomo pata na wewe chukua Troy ni masina rena ni jitu ambalo ni hatar kubwa moja mbili tatu wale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 l
Unanikata na chuma. Madonna, kafu, kafu. Troy alikata. Udakata kitu gani? Nimejaribu kukutorokea. Nikitaka amani, lakini umekata. Nikajaribu kutoroka wachane na mimi, ukakata. Sasa nitafanya nini? You are looking for war. War is death. And if you are looking for death, I'm gonna give you death for sure. Alimnyonga hadi kumaliza. Ana angedu. Nikatoroka ukanifuata. Nikatoroka tena ukanifuata. Nikatoroka tena ukanifuata zaidi. Lazima ningekuwa. Mwanzo, it's either I kill you or you kill me. Nae Kabir, Kabir, mtoto wake hapa basi Raj Bansal, yeye anajisukumia tu madawa za kulevya. Sana atkisa. Ah, mwili wa Troy ulipatikana akiwa ameuawa. Na kampani na radio la Herald Media Group likadai litachunguza ukweli na The Last Minute litatangaza ukweli hadharani kwa watu. Kampani la Herald Media Group lilidai litaweza kutangaza ukweli, ingawaje litadanganya hapa basi bila shaka para Raj Bansal ati haliwezi likatangaza chochote, lakini hili kampani lilidai litachunguza ukweli na mwishowe litatangaza ukweli. Hata hivyo, walimdanganya Raj Bansal ati wao hawatatangaza ripoti yoyote mbaya kumhusu. Unaona? Ili lisifungwe. Mbele, Raj Bansal anatumia nguvu zake Home Minister kufungisha maradio na ma-TV zero zingine zote. Jamaa wetu ni aliweza kufika sasa na ile hard disk. Naona? Aliweza kufika na ile hard disk na kupata hapa basi bila shaka pale wana mabishti wake wote wawili. Bibi yao ni hospital lekar gayi. But yahan she's on a bed. Kya ho gaya? Ye sab Sir, Bansal hamari location track karne wala tha isse sab. Akafahamishwa matoi watu wameshachukuliwa na wakapelekwa hospitalini kisha na maana basi walikuwa wameumia hapa basi hapa na pale na kadhalika na kadhalika. Ala, akafahamishwa watu wa kikosi cha Satya Kam wanavamiwa, wanatandikwa na wanapolisi na kadhalika. Bas, video ndio hiyo. Sasa yeye hakuamini kuona venye Joe aliuawa kinyama. Hakuamini. Hakuamini kuona venye Joe aliweza kuuawa kinyama. Mwanzo yeye hakuaga ameona ile video, sasa ni wakati anaiona. Akidhani ati taabu zimeisha, hapo hapo sasa naye daktaria akaanza kumhadithia. Venye alipeleka watoi hospitalini akina Roha na Anushka Vera na Zoya, lakini majengiri wakaingia wakawachukua cheki. Hivi ndivyo waliweza kuchukuliwa na magaidi. Watoi wote wanne cheki. Oh, my God.
Majangili wale kuingiria hospitalini, wakawachukua watoto wote wanne na wakawachia daktari message. Uambie Sunny Odile alete hiyo hard disk. Mwanzo asipofanya kama vinye ambavyo ninamwambia, hawa watoto wote wanne nitawatambariza. Na kwa hivyo ni afanye poa, anilete hiyo hard disk. Failure to which watu hii ninawatambariza. Sasa ni doctor, ni doktaria anamfahamisha jamaa wetu Sunny Odile. Na sasa ni wakati tu Sunny Odile ameona vinye ambavyo Joe aliweza kuuawa. Haridai hapana manzi. Hapana. Never. Raj Bansal. Juu na venye tumekaa na yeye. Tukaanzisha na yeye Santi Akam Organization. Kisha mukamuua disaini kama hii unyama. Mukampiga marasasi. Nikana kwamba hapa basi yeye siyo mtoto kazaliwa na binadamu. Sitaki kujua. Lakini venye mumefanyia Joe, hata mimi nitawafanyia vivyo hivyo. Nitolee kopia hii hard disk. Lazima hii habari ienezwe kila pahali. Raj Bansal lazima tumpige kisiasa. Wakiwa na huyu home minister. Toa kopi. Toa kopi tuweke kwa internet. Toa kopi tuweke kwa internet. Hakuna lingine tunaweza tukafanya. Ara. Wameua Joe. Walisababisha ajali ya watu kumi. Na wameua Joe. Tunawezaje kuwasamehea? Tunawezaje tukasamehea wakuwa wamefanyia Joe kitendo kama hiki? Sitaki kujua kama wataua watoto, wacha wawaue. Sitaki kujua kama kuna watu wengine watakufa. Joe alikuwa mtu, wale watu kumi walikufa kwa familia, walikuwa watu. Sasa hawa watu na wao lazima tuweze kuwa expose. Nitolee copy tuweke kwa internet faster faster. Lakini Dr. Mia anamwambia no. No, mimi. Wewe nikae kwa nimego wao kwa makofi naweza kurudi. Akaambiwa sikiza. Watoto ni innocent na watakufa. Rohan, Varun, Anushka na Zoya watakufa. Wapatia hii hard disk. Tuwekua maisha watu wanne. Hakidai hata Joe ni binadamu na aliuawa. Waliua Joe kinyama. Wameua Joe kinyama. Wamemuua Joe. Tunajuaje hata tukuwapatia hard disk hawatauawa watoto wote. Ha? Tunajuaje. Wanaezaje uwa Joestar kama hiyo? Na kisha watengeneze ajali ya kujitengenezea. Mama akamwambia hapana. Tuokoe maisha ya hao watoto. Tuokoe maisha ya hao watoto. Watoto inao ndio hawa oye. Walijaribu kusimama na ukweli. Lakini ile taabu wamepata hawajawaiona. Mkura bangi alikuja ndiye huyo Kabil. We, siyana isi. Te siyana no, kuroni uliawe mugima. Alipata Rohan. Akaanza kumtesa. Hmm? Mulikuwa mnadhani sasa ati mtakuwa heroes. Yehi socha thana? Ha? Mlikuwa mnadhani mtakuwa heroes. Mlikuwa mnadhani sasa ati nyinyi mtaheshimika sana mumeweza kutoboa siri. Wacha nikuambie venye pesa imegeuza hii story. You are all wanted for hacking people accounts. Money laundering or account hacking. Mnafanya account hacking, mnaiba pesa za watu, mnapeleka kwa account zenu. Hapo ndipo pesa zetu zimetufikisha. Tumeambia wanahabari watangaze hivyo na sasa you are all wanted. Mutaenda jera. Kijana, ushaenda jera? Najua venye watu wanafanyia yao wakienda jera. Hmm? Wachana na yeye. Haya, haya, haya. Unataka kupigana? Oh, hata umenikumbusha nimekaa sana bila kupigana na mtu. Umenikumbusha nimekaa sana bila kufight mtu. Sasa tunapigana na wewe. Manzi anafinywa mguu. Anapiga nduru. Maskini Anushka. Sasa atidio kupigana na yeye. Cheki. Anashikwa. Neturu wewe. Neturu watu raharwa.
Oye, Rohan ameshikwa design kama hiyo. Tunapigana na wewe. Bye. Dutu. Babake alimuita kwa amekasirika sana. Unafanya nini? Tukurwa gana kadeyo. Itakirige takurwa na mudu. Nani amekwambia mpigane na yeye? Tulikuwa tunapigana na unapigana kitu gani akapiga? Na yeye akapiga babake kofi. Haya, mamake akauja bio. We. Unagoga babako kofi. Eh. Hey. Nimekaa sana bila kupigana na mtu, nataka kupigana na mtu. Kwani wewe umekosa adabu namna gani? Yaani unataka kupigana baka na baba yako kama ni mtu umepata, kama unataka kupigana si wewe wrestling. Eh? Wewe nyokoa wewe, nyokoa. Haya. Baka mimi nataka kunipiga. Kwa deni huko mkuu na bwana yako. Haya. Haya. Na akavunja kioo. Nimevunja mnunuo mwingine. Mm. Nimevunja gorai kegi. Lakini shosho, mamake Raj Bansal, mamake Raj Bansal kamwambia sikiza, chukua huyu mtoto umweke ndani. Unaweza kuwa unampenda sana, lakini najua atakuletea shida mingi zaidi. Wakati mwingine gereza huaga ni ya kurekebisha makosa ama tabia za mtoto kama huyu. Au mkuru donali ya wega. Chupa. Yani Raj Bansal anampenda huyu mtoto wake. Lakini mbaka nyanyake Kabil anamuambia Raj Bansal, chukua huyu mtoto awekwe gerezani, atiwe adabu. Mwanzo asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ule mwangu. Lakini wapi? Achai baraka plani ke kharcha. Akusikia. Ripoti zikafika. Sunny Odil wanaelekea pahali fulani. Ripoti imechomolewa na babake Rohana. Ripoti imechomolewa na babake Rohana kwamba na kweti Sunny Odil wanaelekea pahali fulani. Wakati alipata habari pale mapaki na Sunny Odil wanaelekea, alijua sasa hii ni nafasi nzuri zaidi. Unaona? Akaamua kuchagua mtu mmoja amtume. Akachukua watoto wote wanne sare kama hiyo. Anatafuta mtu wa kutuma. Wewe umepigwa sana. Wewe na wewe umeumia mguu. Wewe na wewe siwezi kuamini. Wewe umenona, wewe ndiye tunaweza tuma. Magutane makuru tabira. Wewe juu umenona, ndiye tutatuma. Chale. Lakini mamake Raj Bansal hafurahishwi kamwe na kitendo chenye Raj Bansal anafanya. Hafurahishwi kamwe, hafurahishwi hata kidogo na vitendo zenye hapa basi Raj Bansal anafanya. Hata kama ni tajiri, hafai kuwa anafanya mambo zingine. Waacha sasa naye Sunny Odil afike hapa, kila mtu wewe wako wapi watoto wetu? Mamake Go! Wazazi waki na Rohana, Anushka, na Varona, Zoya. Wako hapo watoto wetu, tuwabia pari watoto wetu waliko. Tuwabia pari watoto wetu waliko. Tuwabia pari watoto wetu waliko. Tafadhali tunajua kutuna. Motige kire, nitawambia na mnagani na nyinyi wote mnaongea. Akuambia mnajua, Joe aliuawa na Raj Bansal. Ndio tunajua. Na kama alimuua, hiyo sio kazi yetu. Jicho ya tunataka ni watoto wetu. Akuambia, chenye ambacho magaidi wanataka ni evidence. Akaambua sikiza, wacha kuchido kisema ati evidence ya watoto wao. Mmoja kati yao ni mtoto wako. Anushka ni mtoto wako. Anushka ni mtoto wangu. Sina kumbuka nilikudanganya ati huyu mtoto niliokota nikaamua kumlea. Ndio uliniambia. Akamwambia wakati bibi yako alikufa, mtoto wako hakukufa. Lakini kulingana venye naonago kuwa na kisirani, nikakudanganya ati bibi yako na mtoto wako amekufa ili huyo mtoto akae na amani. Nilikudanganya bibi yako na mtoto wako amekufa. Lakini bibi yako ndiyo alikufa, but mtoto wako hakukufa. Na hiyo ndiyo imeishi kumpatia stress ati yeye alisababisha kifo cha bibi yake na mtoto wake. Lakini aliambiwa this time round life, aliambiwa na babake, Anushka ni mtoto wako. Kwa hivyo sio mtoto wa, sio watoto wao tu unaokoa, hadi mtoto wako unamuokoa. Ani trafiki kidogo hapo basi ya nguvu za umeme. Arakuja unataka kusema Anushka ni mtoto wangu? Akachupa kiraka. Kyo? Akamwambia ndiyo nilikudanganya hapa basi, mimi ndiyo nilikudanganya ati mtoto wako alikufa.
kwa sababu nilijua mtu yote kuwa karibu na wewe anaweza kufa. Brother yako alikufa kwa sababu alikuwa rafiki yako, magaidi wakamuua. Bibi yako alikufa kwa sababu alikuwa bibi yako. Sasa singetaka kukuambia uko na mtoto mwanzo pia angekufa. Wewe ni mtu ambaye kila wakati ni fujo, kufurugo, ukitatia haki za watu, kila mtu mwenye kwa karibu na wewe huaga na kufa. Sasa hebu angalia hawa watoto kina Anushka, Varan, Zoya, Rohan, wamekuwa marafiki wako, sasa wako taabani. Na ndio sababu nikakwambia Anushka ni mtoto wako. Sasa punde sipunde, mimi sitaitaka mambo ya ukweli tena. Wacha watu wapiagwa mambo ya uongo. Ni nani huyu? Varon. Varon alikuingilia. Mimi tabadhali nataka kuwa muongo. Sitaitetea haki tena. Kama ukitetea haki unagogwa namna hii. Oh, ya galieni nilikuwa nimenona. Sasa wagalia vaja nimekonda. Nipatie hard disk niwapeleke. Ndivyo wamenituma nifatie. Nipatie hard disk afadhali niwapatie. Mambo ya haki. Kusema ati sijui nini haki. Sitaki tena. Sabisa sa hard disk. Hard disk ino. Sabisa. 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 Sir, please, sir. Yellow. Thank you, sir. Ato. Mama, ato. Mujhe mere friend ko bacha do. Wakampatia. Jamaa yetu wakati alipata habari ya Anushka ni mtoto wake, pia alikubali kupatiana ile hard disk. Alikubali kupatiana ile hard disk. Akadai basi kuacha hard disk ipatianwe. Wakati naye mama yake hapa basi bila shaka pale yule Raj Bansan alikuja kucheki watoto, alipata watoto wameondolewa. Na akapata kuna damu. Akuambia wacheni kunidanganya. Mwanzo anamdanganya hakuna kitu mbaya wanafanya. Mimi naona kuna jambo risilo nzuri ambalo mnafanya. Jamaa yetu akaanza kuimagine Anushka. Venye aliwabeba stara kama hiyo, venye ameishi hapa basi na Anushka. Hajawahi jua Anushka ni mtoto wake. Mwanzo yeye alidanganywa ati bibi yake hapa basi alikufa na mimba yenye alikuwa nayo ule mtoto akakufa. Lakini sasa ameambiwa live and direct, Anushka ni mtoto wako. Na ndio sababu akapatiana hapa basi hata ile hard disk. Nisani kama hiyo fasta. Ilikisha waweze kuendea hapa basi bila shaka pala yule mtoi. Waweze kuendea hapa basi bila shaka pala yule mtoi. Ala, maridadi. Pozi kabisha. Yani ili watoi waweze kuachiliwa. Watoi waliweza kuachiliwa basi style kama hiyo. Usiniguza dadi. Rohan hataki mambo ya babake. Rohan akakuja kapata jamaa toka kumwambia sikiza. Sisi wote tumewachiliwa isipokuwa Anushka. Yeah. Magaidi wamegundua Anushka ni mtoto wako. Juu kuna mtu wako hapa mwenye amewaambia. Kila kitu chenye kinatendeka hapa magaidi wanajua. Juu kuna msaliti. Kuna mtu mmoja msaliti kati yetu. Na ni hii ndugu iko hapa nyuma yangu, baba yangu. Ni mande ndugu. Sorry. Pole. Pole sasa itatusaidia na nini? Kumwambia ni babangu ni msaliti. Na jangira amenipatia simu. Mtoto wako ndiye huyo. He. Mtoto wangu. Yani mtazamaji, babake Rohan ameweza kuwafanyia setup moja mbaya zaidi. Ili tukuokoa maisha ya mtoto wake. Magaidi hawangejua Anushka. Magaidi hawangejua Anushka ni mtoto wake hapa basi Sunny Odil. Lakini babake Rohan ndiye wakati ambapo hapa basi bila shaka pale alisikia na akapata habari kwamba na kweti Anushka ni mtoto wake Sunny Odil, aliweza kupigia magaidi simu na akawaambia. Wakati hard disk ilipatianwa, aliweza kupigia magaidi simu na akawaambia. Na ndio sababu hapa basi majangili waliweza kugundua na kujua kwamba na kuita hapa basi bila shaka pale Anushka ni mtoto wake Sunny Odil, na wakaweza kubakia na mtoto wake Sunny Odil. Kwa nini wabakia na mtoto wake Sunny Odil? Kwa sababu wanajua Sunny Odil ni mtu wa kuchunguza ukweli. Na sasa wanataka hapa basi bila shaka pale kumsurutisha. Hiyo habari siwaisikika, hiyo habari siwaionekana, hiyo habari ishie hapo. Na asipofanya hivyo watamuua mtoto wake. Ndio sababu hapa basi bila shaka pale hata wakamwachilia aweze kubonga na mtoto wake, yani aweze kubonga na Anushka. Uko Anushka namuuliza kama umekuwa babangu, umekuwa wapi? Naezaje ishi kukuita uncle na kumbe wewe ni babangu? Alafu dakika ya mwisho ndio nasikia tu wewe ni babangu. Pole sana mtoto wangu. Hapana, wewe sio babangu. Ungekuwa babangu ungebehave kama babangu. Hapana, huwezi kuwa babangu. Ungekuwa babangu ningesikia na ningejua wewe ni babangu. Itakuwaje saa hii ndio unaniambia tu wewe ni babangu? Itakuwaje saa hii ndio unaniambia tu wewe ni babangu? Mimi sidhani wewe ni babangu. My dear my father. Hapana, mimi siamini.
Siamini. Wee. Wacha hivyo unalia. Huyu mtoto wako ataishi na mimi. Baba Raisi, nimekupatia hadiski yako. Na hakuna hadiski ingine niko nayo. Nipatie mtoto wangu. Huyu tu ndio kitu ambacho niko nacho. Digukone. Ni mwana wako nao digukone. Oh yeah, please, please. Ndago saisa. Oh. Ni mtoto wako lakini sita kupatia. Oh yeah. Nani nipatia mtoto wangu? Oh yeah. Nolera. Digukone. Unalia dada, unalia kitu gani? Mimi sita kupatia mtoto. Mbaka iwe nipatia mtoto wangu, wewe wacha kucheza na mimi. Sita kwangi kucheza na kitu kama hiyo wewe. Watu wacha kataa na kitu ya mtu. Unaweza kataa na wale kitu ya mtu. Nimekuambia sita kupatia. Unaigua wewe. Na wewe shiriamu na unatoa kutorani na evuru liyoyo. Sita kupatia huyu mtoto wako. Nitakaa na yeye hapa kwangu. Atakuwa kama mtoto wangu. Ili wakati hiyo mambo itaonekana na mimi ni muue. Bye. Watu wacha kataa na vitu za mtu. Kuna mtu mwingine alikataa na shamba yangu na akaichukua akaihamisha kutoka Kitegera akaenda akaongeza kwa shamba yake ingine iko Kiseria. Unaona mimi sikumuuliza. Sasa huyo anakataa na mtoto wangu. Lakini shoshone alikuja akasema patianeni watoto wa wenyewe. Wewe Raj Bansal, mimi sikuzaa mtu mwizi wa watoto. Wewe nyokoa wito ni uko kila wewe. Atenyokoa wanyu. Yani unaiba mpaka unaiba watoto wa watu. Kwani umekuwa ina gani? Nakagua na nyoka wito. Hiyo ni mambo ya watu wazima. Wewe ni shosho. Shughulika na mambo ya toshosho. Ndio kama uelezo vitu kama hizo. Lakini mambo ya wanaume wachana nayo. Siwezi nikapatiana huyu mtoto. Oh, kwa hivyo sasa wewe ni mwizi wa watoto? Eh? Wewe ni mwizi wa watoto. Mtu akaiba mtoto wako anaweza sikia na ati mtu aiba mtoto wangu. Dario nori agiona. Mtu hawezi cheza na mtoto wangu. Okay, kama uwezi taka mtu acheze na mtoto wako, basi wacha kucheza na mtoto wa wenyewe. Chukua huyu mtoto mregeshe wazazi wake. Ni wa nini mtu? Ke nini? Wewe shosho digo to shosho we. Ndio kama wewe ndo shosho. Shosho ndio kama wewe ndo. Ndio ukafanya, ndio ukachona chodo. Ndio ukafanya kuchona chodo wewe shosho. Shosho ndio ukafanya tu, ndio ukapika kama ukimo, ndio upike kama ukimo. Tora shosho wewe to shosho tulia tuge. Tora shosho wewe to shosho tulia tuge. Wabia shosho aende kwa to shosho. Hii mambo ya kuja kuingilia mambo ya wanaume. Awachane nayo. Oh yanushka. Ni wakati ameji wako na mzazi. Mwanzo mamake alikufa wakati kabla yeye kuzaliwa. Na sasa tena ni wakati amejua kwa na baba. Na ametekwa nyara basement za kimagaidi. Enyewe hata ananya, hata shosho, hata bibi yake Raj Bansal wanaona Raj Bansal anafanya vibaya. Mwanzo amepatiwa hard disk. Angepatiana mtoto. Lakini akadai hataki kupatia huyu, kupatiana huyu mtoto. Huyu mtoto ni insurance policy. No. Lakini home minister alianza kushtuka. Jamaa wetu na yeye ni nashindwa. Kando meendaga hati ya hii. Kwani watu wanatakaga namna gani? Niambie. Watu wanatakaga namna gani? Hard disk ameitisha. Nimempatia. Mtoto wangu hataki kunipatia. Kama ni wewe unaweza fanya aje? Kama ni mimi. Mtoto. Nikuendea mtoto wangu. Braine do kuwara geno heka udo wajira gavata. Bash. Kumena home minister amesema jamaa kuja kamatu wawekwe ndani. Hata kama hana makosa, atataftuwa makosa akifika ndani. Na yeye ametokwa na mazimu. Nataka mtoto wangu shita. Mbeleni sikuwa najua chenye ambacho nitaweza kufanya. Lakini doktaria ameniambia niendee mtoto wangu. Alipita na wanapolisi. Alipita na wanapolisi. Mnaambua mkuja mnichukua mnipeleke nimefanya nini. Bash. I want my kid. Nataka mtoto wangu shisha. Nimejaribu kuwa mzuri lakini mumekataa uzuri wangu. Ateke. Anasema anakuja. Guraida ndoko. Nani nunua jeneza na shada, alafu tafuta shimo pale utazikwa kwa sababu nasikia ati amesema anakuja. Woi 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 woi. Sasa wewe umekufa tayari. Wewe ndio nilikuambia wewe uache hiyo jiko kule kucheza na sani dir. Wewe akikuwa leo. Dai kuona ni mwe doranyo na. Uone niko hapa alafu unaniambia nimekufa. Unaniambia nimekufa kitu gani? Mimi niko uhai niko hapa. Ni mimi siwezi kufa. Wacha nikuambie unijui. Nimekataa kukufa mara mingi sana. Watu wengi, wewe hauna kichwa, hauna kichwa. Eh?
niko na ulinzi na niko na pesa mingi sana. Mtu tajiri kama mimi kukufa inakuwa gumu sana, gumu sana, gumu sana, gumu sana. Sasa wana polisi wakaitwa waizi hapa basi bila shaka pale kuweka ulinzi. Na jamaa bado anaongezewa makosa kwa maruninga. Hata ametandika wana polisi na ametoroka na dinga lakini wana polisi. Sasa naye hapa basi home minister anasema waweze kuweka ulinzi. Mwanzo anajua pahali walipo ndipo ambako kuna kuchwa. Kwa hivyo kuna kuweka ulinzi hapa basi kwa hali ya juu zaidi. Ninasemekana sana deal pale atapatikana sasa ni shoot on site. Kuna maana apigwe marasasi kuuawa, apigwe marasasi kuuawa bila kuulizwa swali lolote lile. Wa ala ashalala chiku maneno. Alright, ikawa ndivyo hivyo hapa basi bila shaka pale imesemekana aweze kuuawa mara moja, imesemekana aweze kuuawa mara moja, ati apigwe marasasi na aweze kuuawa mara moja. Hivyo ndivyo ambavyo kumesemekana shisha makosa wololo yaye. Kisha njia zote za kuelekea hapa basi bila shaka pale kwenye basement zake Raj Bansara zote zimewekwa ulinzi. Njia za kuelekea kwake Raj Bansara zimewekwa ulinzi stara kama hiyo. Hawa nao wanagather information ukweli. Kwa nini hapa basi huyu Raj Bansara awekewe ulinzi? Hata kama ni tajiri stara kama gani, anawezaje wekewe ulinzi ni harikana hapa ulinzi mkuu hata kuliko president wa nchi? Kwani huyu Raj Bansara ni nani? Kwani kuwa tajiri ni kitu gani? Ala, ashalala, wololo yaye. Sasa hapa basi ulinzi, cheki venye barabarani kumewekwa ulinzi. Na ni mtu anawekewa ulinzi sio ati nani ama nini, ni mtu ati kwa sababu ni tajiri. Wow. Wana polisi wote wametumwa raza nyamwezi nimesepekana hapa basi bila shaka pale Sunny Odida kipatikana apigwe marasasi bila kuhurumiwa, bila nini, bila kuulizwa maswali, apigwe marasasi na kuuawa mara moja. Lakini walikuja wakapata dinga la Sunny Odida libaro wana polisi wamelipata. Okay, tulikuwa tunasema uame kwa sababu ameiba gari wana polisi. Sasa gari ya polisi amerudisha kwa polisi. Abanda amerudisha gari ya polisi, sasa tutafanya nini? Pengine tu alipe ile mafuta ametumia. Okay. Sitaki kujua kwa sababu yeye ni mtu mbaya. Amefanya ubaya gani mkubwa? Muziulize kwa sababu yeye ni mtu mbaya, apigwa marizazi na kuuawa. Hakuna swali. No compliment, no complimentary, no comprimosos. It is a gil. Gil, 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 gil. Auawe shisha. Hamza Kibira Kenyatta. Monene. Oyo. Monene. Oyo. Nasikia jamaa anakuja na helikopta. Ate helikopta. Hey. Bash. Hamwezi mkaweka jamu. Juu angani na kuja na chopa. I want my daughter. We, ni mtu angehida huko kufuruli yoyo. Ni wapi kuna kuwa na shima mtu anaweza jivita? Jamaa anakuja na chopa. Ndiye huyu sasa. Wana polisi waitwe. Nataka polisi wote wakuje, jamaa amekuja na chopa. Tafadhali kujeni na mjaribu kuleta chopa zote ambazo zinaweza patikana za kijeshi. Tafadhali tunaomba usaidizi. Mimi kama tajiri naomba usaidizi. Mkuje mnisaidie kwa sababu jamaa anakuja kwa wangu. Walinzi wote wakaitwa. Salala. Lakini Sunny Odida anakuja na chopa. Ninaitisha pesa zangu zote zinunue helikopta na zinunue mabunduki na mkuje muweza kunisaidia na pesa zangu. Mimi na pesa zangu. Mimi na pesa zangu Said. Wacha kujificha. Sasa Home Minister anamjua vizuri sana Sunny Odida na anajua Sunny Odida bana machizo. Bash. Chakamanino. Sasa naye Sunny Odida na kuingilia design kama ina hataki kujua sasa Sunny Odida. Anazingira lile maskani. Kisha wakaweka mtoto wake hapo sasa ili kumtisha. Wakaweka mtoto wake jamaa wetu Arazanyo hizo. Sasa wataweza kumtisha kutumia yule mtoi shasha. Watamtisha. Hapa basi mna shika pale kupitia yule mtoi, yani wamtishe kupitia yule mtoto. Akacheke mtoto wake. My daughter Yani wewe ni mtoto wangu na venye nimetaabika naona kama maisha yangu ni kama mimi tu peke yangu. Alafu hawa watu wa kuteka nyara watapenda. I'm sorry daddy. I'm sorry. Pole kwa venye nilisema wewe sio babangu, but mimi najua sasa nikukucheki hivi tunaona wewe ni babangu na nakupenda sana babangu. Nakupenda sana. Ala! Walianza kumshambulia. Zaidi kwanza ule jangili. Akafanya sima sort na lile chopa. Cheki. Akafanya sima sort. Huyo mama ana machizo. Anafanya chopa linafanya sima sort. Wana habari wamejaa koro pande wa nje. Ala! Ashanada. Akikaribia wana polisi wanaanza kupiga marasasi. Ashalala. Cheko manino. Archeki akacheki akacheki akaona nini. Nini. Motimbese. Ikona marabishi nini hamunijui manze. Hamunijui. Hamunijui kamwe. Ala. Nini. Nini hamunijui chenye ambacho naweza nikafanya. Kacheki akaona chopa rimejaa petroli. Bash. Na hili chopa aliiba ni chopa lake bado huyu jangili kwa jina la Raj Bansar. Ni chopa lake huyu la Raj Bansar bado. Hili chopa shasha. Maridadi. Sasa alianza kumwaga mafuta ili aweze kuwakisha moto.
bash. Akaanza kumwaga mafuta, mafuta hiyo yote ikaelekea kwa ile maskani. Anamwaga, anataka kutoshina. Mafuta chacha, mafuta ya ndege, mafuta ya ndege. Anachoma design kama hiyo, yani anamwaga mafuta design kama hiyo, kisha akielekea kwa jumba lake. Kisha akielekea kwa ile jumba lake hapa basi bila shaka para Raj Mansour. Akielekea kwa jumba lake, kwa jumba lake Raj Mansour. Anakuja kimwaga mafuta stara kama hiyo shusha. Raj Mansour. Wow. Raj Mansour ni kuondolewa. Mwanzo iko na maana hapa lazima kutateketea, hapa lazima kutachomeka. Wow. Aish. Jamaa wetu hataki kujua shusha. Anataka chopa rakifika hapa liwe harina mafuta. Ili hata akaligongesha wapi hakutalipuka. Halitalipuka yani. Kisha. Bash. Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Mimi ninataka mtoto wangu na staki mchezo. Kuja kaingia ndani ya maskani. Vunja kio. Stili kama hiyo. Ndani ya building lake sasa hapa basi huyu Sunny Odil. Ndani ya building lake yani hapa basi bila shaka bado huyu Raj Mansour. Kwa building lake Raj Mansour. Ala. Ashalala. Chuparika landa na kuingia upande wa ndani stara kama hiyo shasha. Hataki kujua sasa jamaa wetu. Home Minister utapinda. Wanahabari wamecha hapo upande wa chini wa upande wa nje sasa wanatangaza wanasema kweli huyu mtu ni mbaya. Demorui. Sawa. Hamjajua mimi ni mbaya mtajua. I want my daughter. Ninataka mtoto wangu mimi. Ninataka mtoto wangu. Check manino. Jamaa wetu anataka mtoto wake na hataki mchezo. Anataka mtoto wake. Maradari. Anataka mtoto wake. Anataka mtoto wake. Fashta fashta. Upande wa ndani. Speedy speedy. Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Hii ni mraigua. Mnasikia mwenye nasema. Nasema ninataka mtoto wangu. Akarushwa karibu kuanguka. Lakini kidogo hivi. Adaro kwa agushe. Uagushe ndani. Nitatumia mwili wako kurudi juu. Vuruta juwele. Achana na devu zangu. Sa hiyo jamaa na nyongwa na chuma ambayo chupa na nyelikoara zanyo hizi. Wanamutafuta pandi hii. Wanamutafuta pandi hii. Wanamcheki pandi hii. We. Eni oyu. Eni lisha afika. Kula. Marasansi. I want my daughter. We. Weka bunduki chini. Tupigane mkono kwa mkono. In the name of my daughter. Nitaweka bunduki chini. In the name of my daughter. Nitaweka bunduki chini. Kama munataka tu niweke bunduki chini. Bunduki nitaweka chini. Na kaweka. Bash. Kujeni mkono sasa. Ukai. Kama munataka katambe mkono. Kujeni. Bash. Wakamwanza. Ako peke yake wako wengi. Wanataka kumpiga mkono. Vita ya mkono. Wanataka kumpiga vita ya mkono. Iruwa wanaogopa pia kutumia mabunduki juu ya vinyambavyo hapa kuna nuka mafuta ya ndege. Sunny Odil. Sunny Odil. Washalala. Kabidhiana na wale majangari chasha. Wako wanne. Yeye kwa pusu peke yake. Toka. Chukua. Toka bawe. Maskini jamaa wetu na chini nambari chunga zaidi. Papa. Piga hawa watu dadi yangu. Mnasikia venye naambiwa. Dredo de muhure. Nuna iwa hihi. Kemani wa kemira. Patwa dondi moja. Kaka kuda. Kemira gaya kwa. Kemani wa kemira. Jamaa wetu anainuliwa. Lakini alinyonga huyu. Cheki. Nyonga. Kimani wake mira eh? Teremuka na emweke kando. Karash. Bash. Ashanala. Karajajugu. Karajajugu. Huh? You brother. Karajajugu. Eh? Karajajugu wa jugu karaga. Eh? Karajajugu wa jugu karaga. Eh, uya kora kubedhoka kamua tatua budu. Kwenda kumpiga buduki. Hapa basi akateremuka na wawa kiwa wote watatu. Hapa kuna swimming pool. Akateremuka na wawili. Moja kando, mwingine akamunyonga hadi aka make sure ame daddy. Cheki. Kuwa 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 uyu akadedi. Beta! Anushka! Niko poa. Ala, usijari mtoto wangu niko poa mimi. Lakini kucheki hapa kando akaona kuko karibu kulipuka. Moto ni mingi, moto yenye ruweza kusababishwa na mafuta ya ndege. Shushua kondani. Kamtoi kwa jina la Ananya kakondani. Na bibi yake Raj Mansour wa kondani. Na akaona Raj Mansour hata akifanya nini?
ataweza kuokoa maisha yao. Jamaa yetu akacheki akaona, hata kama basi umenikosea, hawa watu hawajanikosea. Uamini Sunny Odile ako na roho nzuri. Sunny Odile ako na roho nzuri, aliamua kuokoa maisha yao. Uamini Sunny Odile ako na roho nzuri, aliamua kuokoa maisha yao. Fasta akajiseti kuro pando ndani. Maridadi, akajiseti kuro pando ndani hapa basi bila shaka pare fasta. Akaokoa mama, akaokoa mtoi, akaokoa mama, akaokoa mtoi, akaokoa mama, akaokoa mtoi na akaokoa shosho. Akawaletea hapa basi Raj Bansar, yule ambaye alikuwa anataka uawe. Kidogo hivi akasikia nduru, kumbe Kabil amechukua Anushka, anataka kumuua. Kuja tupigane naye. Nene, unajifanya unakuja kwetu kuchoma nyumba yetu. Oka. Jamaa wetu sasa na machungu. Yaani naokoa familia yenu na wewe unakuja kupiga mtoto wangu. Anushka. Kuja bana upiga marasasi. Ndugu yake Kihiri. Unajua wewe ni mtoto sana kampiga risasi moja jamaa wetu hakusikia risasi. Never ever. In the name of my daughter. Akapiga risasi nyingine hakuisikia. In the name of my daughter. Ah! Akaona wacha auwe huyu. Mwanzo huyu mdhe asikia risasi. Alimuinua kiruwe gugu. Nitakufanyia. Akamgongesha chini kisha akamuinua akaamua kumpiga makofi ya mtu mzima. Na naona hiki ni kipi we kofi ya umeme vitema ole grole pat wengine grole grole alelu ya sita alelu ya gro wacha kumuua. Waliona atamuua. Sasa kwetu kumkoka kona. Wai wangai wai watana na kabrada. Machudu na yaya. Machudu na yaya na kumwapa na kuyu. Uyu anko mwela. Anko mwela. Die tagwa mwela ni. Anko mzuri yani. Oh, okay. Pole uje mwela. Unamugonga. Tunasikia vitima. Unamugonga tena. Tunasikia vitima. Wacha kumuua. Uyu. Tunaomba wacha kumuua. Uyu. Enyea alimuhurumia akaona hakuna haja kumuua hakika. Lakini all the same alicheki akaona mtoto wake jambo na kitu ambacho kiliweza kumfurahisha zaidi. Mwanzo alikuwa anaona hana kingine chochote kile kwa maisha yake. Lakini this time round alikuja akaona akona sababu ya kuishi. Kisha na maana Sunny Odile akona mtoto wake kwa jina la Anushka. Alifurahia zaidi akona richa na kuwa kisanga kiku kikubwa zaidi kimeweza kutokea. Jua aliweza kuuawa hapa basi wameweza kusingizwa mambo mengi zaidi hapa basi kampani lake la Satcom limeona mambo mengi zaidi huko upande wa Mumbai. Lakini Mungu ni mzuri. Mwanzo angarau hapa basi this time round yeye ameweza kugundua na kujua kwamba na kweti hakika akona mtoto wa kike Anushka. Akona mtoto wa kike kwa jina la Anushka. Anaona bibi yake hakukufa bure. Mwanzo hata kama bibi yake alikufa, yeye alibakia na Anushka. Lakini sasa yule home minister alifutwa kazi mara moja baada ya ukweli kudhihirika. Aliweza kufutwa kazi mara moja na akakamatwa na akawekwa ndani na akafungwa kifungo cha miaka 20. Raj Bansar yeye akakamatwa na akawekwa ndani na akafungwa kifungo pia cha miaka 20. Vile vile hapa basi bila shaka pale Kabil akakamatwa na akahukumiwa kunyongwa gerezani. Kabil mwanzo yeye ndiye aliweza kupigana marasasi. Kabil ndiye aliweza kusababisha hii mambo yote. Kabil alihukumiwa kunyongwa na mahakama ya Mumbai. Home minister akafutwa kazi na akawekwa ndani miaka 20. Raj Bansar akafutwa kazi na kuwekwa ndani miaka 20 na kisha watoto wote wanyao waliweza kujaribu na kung'ang'ana huko waliweza kupatikana wakapatiwa zawadi huko akichomwa kibishi na mama yake ambaye jamaa yetu na Marprisi hapa bishi na Markeki na ona bishi nalo picha retu mwisho hako bishi ni wako Mansarakta pop ranking DJ ranking afro amigos the Indian guru.